Daruma ndo wametengeneza sinema yetu mzuri ambayo tumepata bahati ya kuangalia wakati huu, wakiwa wanashirikiana Yashi Johali pamoja na Karan Johal. Sinema yetu safi inaitwa Kali Ho na Huu. Nani anaijua kesho? Sinema inaongozwa na mwanamama anaitwa Jaya Bachan. Yuko na Shah Rukh Khan, bila kusahau tuko naye Saif Al Khan. Msichana anaitwa Preeti Zinta. Dunia ka sabse bada shahar. Huu ni mji wa New York. Ni mji mkubwa sana katika hii dunia. Watu wengi wanaishi hapa. Kila mtu anaishi hapa kutegemea vile ambavyo anafanya. Yahan logon ko hamesha jaldi. Kila wakati watu ni wengi sana kwenye mji huu. Kila mtu yuko kwenye kazi yake, wengine kwenye biashara, wengine kwa ajili ya kwenda ofisini. Ni mihangaiko kila inapofika asubuhi. Ukifika mji huu, mimi nimetoka India pamoja na Wahindi wenzangu, tuko hapa. Wahindi wapo wengi kama ilivyo nchi nyingine. Kwenye sinema yetu vile vile tuko naye mama Rema Lagu. Yuko vile vile na Falida Jalali na wengine kibao waliofanikisha sinema yetu Kali Ho na Huu kufika hapa. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikongwe. Karan Johali ndo katunga stori hii. Pairon pe khada hona sikhaya. Apni na ndo katengeneza pa kushirikiana na babake Yashi Johal. Sikhaya. Bas pyar nahi sikha paya. Wakati niko hapa nilikuwa sijawahi kupenda. Lakini taratibu nilijifunza upendo. Karibu na pepe. Muda mrefu tuko tunaishi na mama bila kuishi na baba. Pipi. Tumemkosa muda mrefu sana, tunahuzunika. Mimi naitwa Naina Catherine Kapul. Hii hapa ni hadithi yangu ya maisha jinsi ilivyokuwa mpaka nikafikia hatua ya nyinyi kuwasimulia haya yalionikuta. I understand, Mr. Shah. Naina anasimulia matatizo ambayo alimkuta kwenye maisha yake yote kwa jumla. Anaonekana huyu mama anaitwa Jaya Bachan. Nikufahamishe tu, ndo mke wake na Amita Bachan, ndo mama yake na Abhishek Bachan. Anaitwa Jaya Bachan. Zamani alikuwa anajulikana kama Jaya Badul. Phir bhi unhone hame apne gham ka ehsas nahi hone diya. Thank you. Asante. Mimi niko nyumbani. Kahan thi tum? Uko wapi? Central Park gayi thi. Naelekea Central Park mama. Kisi se milne? Kwa sababu kuna mtu mmoja nataka nikutane naye. Bill. Zote ni bill. Kwa nini? Ye kya hai? Hii kwa ajili ya nani? Hii kini ni ba? Kab samjhega ki hum kyun wale? Hii kini nini nauliza? Hamesha tum ro rahi thi? Hey, mbona kama unalia? Ro rahi. Wala siri. No mom. Hapana mama, kwa nini mbona uko hivyo? Ek dusre se jhoot bolte the. Mama yangu kila wakati anapenda sana kuongea uongo. Huwa ananiongopea kila ninapomuuliza, huwa hataki kunieleza ukweli. Kyun nahi puchti? Tumhare liye ladka dhoon. Kya yote kamuulize bibi yako? Ye shaadi nahi. Lakini mimi sijafikiria kuolewa mama. Kwa nini mnataka kunipangia ndoa? Mom. Mom. Nisema mimi sitaki kuolewa. Bajne wale. Usiniulize mimi. Hey guys, 10 seconds to go. Hey, sekunde 10 mwisho kabla ya kuisha. Bado sekunde 8. 4, 3, 2, 1. Huyu anaitwa Rajo ambaye ni bibi yangu. Punjab, New York and some. Yeye hapa New York lakini bado analeta habari zake zile za Punjab. Milima? Mila zake ni zile zile. Lakini huwa ampendi mamangu, sijui kwa nini. Ana kundi lake Salawaja Tilata pamoja na Asha. Wote hao ni wanamuziki katika ile kundi. Ime, Rajo. Hello. Huyu ni Kamo, huyu ni Vimo, na mimi naitwa Rajo. Asifa. Sisi wote tuko hapa tunawakilisha nyimbo za nchi yetu ya India. Ame. Mara zote wa India wakija hapa, sisi tuko hapa tunajaribu kuimba. Kamo. Kamo. Vimo. Vimo. Go, Lajo. Ah, tuendele, Lajo. Pritamanilo. Pritamanilo. Uwa wanatia kelele sana pale. Vijana wa Kimarekani wanatia kelele. Wenye wanaziba masikio yao kusabu. Pritamanilo. Bado wakina mama wanaendelea kuimba. Wakati vijana wanajisikia vibaya kweli. Bibi. Nasema kelele, bibi. Ujia kwa roho kia? Wewe kuna kuja kutukataza sio wakati tunaimba nyimbo ya Mungu.
शर्म आपको नहीं आती? नटिया के रवा तो ना वो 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 ना जिसके बाय कौन चे? तेरे को कितने कह रहे आती कह रहा प्रीता? I was cancer का मालूम। मेरा नाम क्या है? प्रीता। हाँ। और ये क्या है? एक नीन। ये? नीन एक नवरी था। कुआरी कुली तो इस पीछे हे कुछों का कुनूल आवन बिजनो अच्छा तुम बोलने वाले इसको मोजा को है उम्मचा को मोजा आप कुआरी दंडो आया को हे कुली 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 चूस कल बंटा बीबी मुझे कोई शादी नहीं करनी है बंटू मैं समझता किंडो शादी नहीं करेगी पुत्र उठा किंडो को सब गान लेकिन वे बच्चे पैदा हो जाएंगे मैं समझ भी मैं मिस्टर किंडो सावा सीटा जी कोले वा मेरा भाई शिव हुई अपन शिव अमाइन मुडगो आंगो उनकी तरह वो शिव मुडगो था ना पेंडा था ना बास्केटबॉल कम विज्ञान वंगीने लड़कों की तरह काफी ना किलो कैसी याना जी मुई का पमोजे ना विज्ञान वंगीने को अजीला कुछ ऐसा बास्केट बास्केटबॉल बास्केटबॉल वे आता कुछ और उठा कि मुडगो तो ना फिर ये कुछ बास्केटबॉल डोंट गेट क्यूट विद मी ऑलराइट हरिया फाइनल एक्ट 20 लेकिन दादा जिया हुई मामा हुई आप वो दादा वो भैया हुई आप ककांग शिवु मैं हुई आप मिमी ना हुई आप बीबी आंग राजो उत्तर लग रहा है नांगरा कितने हुए मतोटो हाँ पुत्तर पाटा जोगी गुड मॉर्निंग दादी हबाल जा सुबह बीबी तो कब वो जितना शिव से प्यार था उतनी ही जिया से ना शिवु आना पेंडो था ना बीबी लाजो लेकिन जिया वाला पेंडो ना बीबी ये अपना नहीं मान आता जिया मुझे आना जुआ कम बीबी हम पेंडी दादी किला वक्ती anakuwa anahuzunika sana picha bibi kaitenga kwa sababu bibi ampendi jia hata jia kaamua kuitenga picha ya bibi sisi wote tuko karibu sana na bwana Yesu Kristo kwa sababu ni wa Kristo kwa hii tande hii tara ana hai aap to hamesha hi on rehti kya kuch nahi uga shut up bed kare wewe mbona unanitania mimi na sandwich kia pate dola moja serious eh unasema Naomba nipate dola moja. Dola moja ya nini wewe? Hii ni dadi, kane wala cereal. Uturuzi mimi. Hapo toa pumbavu yako. Ibate. Wewe kila wakati kupenda kula. Anatoka nai. Hamari bahu Jane. Mko wangu Jane kwa nini anahuzunika? Pata ina na? Kalda. Sijui kwa nini naina. Sapna dika. Sapna wewe tumeka. Mimi ndoto zangu siku moja wewe upate ndoa. Wewe makanali. Upate kijana mzuri sana. Sijui kutoka chani na gati. Iga kiki ni adari. Tu wahi chale jana chie. Kama unapenda uko chani na gati, itabidi uende. Na ina wangu hawezi kuenda. Na wali. Kwa nini asiende? Simbatia na... Wakati inabidi apate, apate ndoa huyu. Difficult. Tuna watoto watatu hapa ndani. Sir, inkifikre. Wakwangu namthamini ni jia. No, again. Mimi najua bila shaka kama unampenda sana huyu jia. Na ndio maana anakuwa mpumbavu kwa sababu yako. Acha jamani. Mnagombana kwa nini? Tumjinde. As usual. Happy now? Kama unataka pesa hiyo hapo. Naondoka. Mimi har subah aise hi shuru hoti thi. Kila asubuhi nyumbani kunakuwa na ugomvi. Mama na bibi hawaelewani kabisa, sijui kwa nini. Chali jana. Mimi nikiona mambo yanazidi, basi huwa nafanya kila njia ili mradi niondoke kwenda kwa rafiki yangu. Oh, one minute. Huh? Dakika moja. Make that two glazed donuts, two blueberry muffins, two chocolate frappuccinos. Or tum kya logi? Unahitaji nini wewe? Pura naam. Huyu hapa ni Sweetu. Jina lake la kweli ni Jasprit Kapoor. Padusi and unfortunately. Yeye ni rafiki yangu sana. Ki life ki do problems hai. Kila matizo ambayo ninakuwa nayo huwa naenda kumwambia Sweetu ili anisaidie. Nahi hota. Na Sweet huwa ananisaidia. Will express it to go. Naomba uniambie Naina. Kuna nini? Pesa imari ghar aa gayi hai. Siwezi kuambia chochote rafiki yangu sababu kila wakati nyumbani kunakuwa na matizo sana. Ni application. Naina, lakini matizo gani hayo? Badai cool service nena. Siwezi kuambia hapa New York nipata bahati. Ombaro. Kwanza unavyoona wewe mwenyewe kuna vijana wazuri wazuri. Apni bare mein. Nakwambia wanadatisha kisi ni fanyeni. Aur aapko ladka mil gaya? Inawezekana nitaibuka bingo siku moja. Dekho bhai, success likha. Jo hai so hai. Kya likha? Hebu angalia Naina. Main Aishwarya Rai. Niangalie kitu gani? Aap se Aishwarya Rai ka ghar lagti hu. Main elke unaelekea wapi? Au nyumbani kwa Aishwarya Rai? Oh my god. Just look at you Naina. Hebu angalia kule. Naina angalia mbele kule Naina. So cute. Shitu. Tumhe kamera mein dekhti hu. Kitu gani unaanza kuleta? Muangalie yule mbele kule muangalie. Ladka. Tum kila wakati wanaume wanaume nini wewe? Kila ladka mil jayega phir tum usse pyar karoge shaadi karoge bachche. Kila wakati unaupenda fulana eh? Unataka kuoe? Hai kya karoge? What do you do? Hebu jiangalie mwenyewe. Kila mtu utampenda, kila mtu utamrafiki naye atakuoe. Kya tangi? Forget it. Just sawa, nakwambia sawa kila kitu. Kama upumbavu wenyewe mimi sitofuatana wewe. You know Didi is such a... Lakini Naina, unajua dadangu alisemaje? You need help. Nahitaji msaada. Didi. Dadake Sweetu ndo huyu. Shit, kweli mimi. Business mimi nafanya biashara hapa mnapenda kuniangalia. Chad.
Uyen to jazz. Yes, Winda. Jina lake la kweli ni Jazz Winda Kapul. Unfortunately. Yeye na Switu ni mtu na ndugu. Grandfather. Huyu ndo rafiki yangu. Na kwa sababu ya urafiki huu umetokana na mama. Huyu na mama ni marafiki wakubwa. Ikui. Hivyo na mimi nikajenga urafiki na Jazz. Na kwa sababu Jazz ana mdogo wake Switu, basi nikalazimika kuwa karibu sana. Hey, three coffees please. Coming up. Tunahitaji kawa tatu. Tafadhali, sawa eh? Jazz ni mtu wa mjini. Kama unafahamu muda mrefu yuko New York. Anafahamu sana mazingira halisi ya mji ule. Anajua jinsi ya kuwakaribisha wageni wake mpaka wenyewe wanalizika. Asante. Asante mama. Haya. Pokeni mnaniita mama, mimi wakati mimi nafanya bidii mnipende. Look, I'm sorry, Jenny. Samani Jenny. It's not okay. Are you scanning? Sio sawa hii. Ki. Nasema sio sawa kwa sababu wewe unawafukuza wateja hapa. Kwa nini sasa? Listen to me. Nisikilize. Sitaki kusikia lolote. Nasema wewe unawafukuza wateja. Kwa nini Jenny? Sijamti hoga banki pesa ni to hiyo jaga chorni padegi. Nakuuliza kwa nini Jazz unawafukuza wateja hapa? Sasa wateja tutawapata wapi? Kila wakati na wana hapa tuko na tunafukuza wateja tu. Mama usihuzunike mama. Hili ni jambo la kawaida sana. Inawezekana tu litaisha. Kipati. I hate this ring. Mvua inanyesha, mfumba vonyaje tokea. Oops, sorry. Yeye alikuwa anamsubiri rafiki yake. Rafiki yake mkubwa sana. Ni Sef Alkan. Ambaye ni rafiki yake na Naina. Pliti Zinta. Na huku Kalponga. Son of Karsan Bhai and Sadla Ben Patel. Huyu anaitwa Mr. Patel. Gujaratiyo mein se the. Yeye katoka Gujarati vile vile. Amekuja katoka Gujarati kule India mpaka hapa New York. Aur pichle 3 saal Loeti Patel anaishi hapa New York lakini mimi na urafiki naye mkubwa sana. Yes. Hey guys, mambo vipi? Okay, so I think that if we can get this file with this and this. Ah. Oh. Sawa, nafikiri kila kitu kiko sawa. Nilikuwa nafikiria tu uweke tai yako hapa. Yeah. Leo dina sanga. Saa 2. Huo roho. Ah, ingekuwa saa 1:30 ingekuwa vizuri sana. Leta. Jitna wo samajhta tha. Hey. Lakini he never stopped trying. Loeti ni mtu wa kupenda sana. Alipomwona msichana paka anafikiria atapitaje kwa ajili ya kwenda kuongea naye. Kutabongi la njemba liko pale. Hello. Hey Gojo. Hey. I talk. Naitaki kuongea. Unaongea na mimi? Ndio basi karibu. Ndio nilikuwa nataka kuongea na wewe. Mimi na nam Rohit. Naitwa Loeti jina langu. Mimi shaihutukia. Nimeolewa. Okay. Kwa hiyo kama umeolewa ndio uweze kupata mchumba mwingine? Eh. Unamwona huyu? Huyu ndio mume wangu huyu. Mama, hey, basi mzee, nisamehe mzee, sirudi tena. 20. Wamebonge la njema kakamatwa roba. Utakoma kutongoza wanawake wa watu. Naena. Hey, sikubali. Sikubali. Hello. Hey. Naena. Thank you. Naena. Kalpe, dono evening MBA classes make athe padte hain. Sorry. Yeye alikuja kwa ajili ya kuongea na rafiki yake. Samahani rafiki yangu. Nimechelewa sana. Kuch nahi. Kuna kitu kikoa kimenichelewesha kidogo. Meri gadun. Oh, samahani. Nimeelewa. Ehe, nieleze mwanamke jina yake nani? Pati. Unataka kuwa ni rafiki tu au unataka umuoe? Chorati, mujhe kya malum pati ka naam kya hai? Oh, Rohit. Rohit, lakini itawezekana kweli usimjue jina lake? Kuna aur maana chahiye tha. Sasa unampenda wani nukati umesema unampenda sasa ujui jina lake. Unampenda nini sasa? London or Paris yake aliyo. Mimi nataka kwenda London. Kama sio London basi Paris. Weekend. Hapana. Uwezi kwenda Paris wala London. Weekend hii itakuwa hapa hapa New York. Tutamaliza kila kitu. Na mimi nikutana na rafiki yangu anaitwa Laila. Oh, Laila stop it. Laila, Laila acha hiyo. Laila. Laila mwenyewe ni mbwa ambaye anampenda sana Loiti. Yeah. Thanks. Oh, Naina. Okay, okay. Angalia wasichana hapa New York wazuri sana. Thank you. Unajua yani wamtoka sex, wampendeza. Mashallah. Yes, siwezi kusema nifanye nini. Asante Loiti. Lakini hata mimi si najaribu kupendeza kama wao. Oya, mwangalie, mwangalie huyu. Ni wanti. Gita patikari huyu. Divorce. Hata unamtaka wewe kile kwanza. Hi. Habari? Naomba kae. Wapi? Mere dil mein bhi jagah hai lekin abhi. Hata ndani ya moyo wangu kikaa poa. Au kaa hapa karibu. Asante. Akaenda ukaa kiti cha tatu. Huyu akajua kiti cha nyuma kile cha pili ndo kakaa yule msichana. Akaamua kuweka ujumbe pale, anamwandikia yule msichana. Wanataka watoke dina saa 1. Aloshika kadi. Shika.
Yule mama akapokea. Sefu Alkani anajua anempatia Dina ni yule msichana. Halo. Ah, shika. Oya, amekubali, amekubali, amekubali. Hey! Mama. Ndio hapo hapo. Don't forget. No, utafata ba. Hem kwanza. Rohit, apne is black diary mein kya likhta hai? Late. Hivi kwa nini kila wakati unajaribu kuandika kwenye diary? Kuna nini humo? Au wewe ni kichaa? Nilithi. Tu mujhe bilkul acha nahi laga. Nakuuliza kwa sababu toka siku ya kwanza nimeanza kuonana na wewe, hilo diary bado hujaliacha. Na kila siku unajaribu kuandika. Unaandika kitu gani rafiki yangu? Aur ye main keh sakti hu. Sijajua mpaka leo Late anaandika nini kwenye diary. Lakini nitajitahidi. Nikabidi atoke naye yule bibi. Ilipofika saa 1 kwa sababu alimwahidi atoka naye Dina. Rohit Patel. Rohit Patel. Milti hi main apne ghar ki sari pareshaniyan bhul jati. Waiter. Waiter. Kuchhe beta, tolan to sir chot nahi lagi. Ha? Are ki sari? Wewe unaliadia nini? Mimi sikupendi na mpenda shift peke yake. Tena sitaki ujinga. Kali hapa. Lakini kwani unafanya hivi unamwonea mtoto? Sahi. Ada kama apne bhai. Simpendi hata kumuona huyu. Maaf kar dena. Haath uthana nahi. Tenu maaf nahi kar saki. Ana murki karangi. Maaf? Maine kya kiya hai? Mimi siwezi kufanya lolote hapa. Meri kya galti hai? Lakini kosa yake liko wapi? Roz wahi baat aaj keh dijiye. Na munielewe. Kosa yake liko wapi? Kahi hai na. Teri wajah se. Nakwambia kufunga sauti yako sitaki kusikia. Bibi inatosha. Lakini kila wakati nyinyi mnagombana kwa nini? जो बात जानकर भी इस घर में अनकही थी यानी सुरेश कुजुआ उगम वेनो उठाई शरीन सब किलो वक्त नहीं हुआ तो गुंबाना तू ना शरीन लेकिन उन्होंने अपनी जान ली थी खुद मैं शायद उनसे अपने कवर सच्चाई हमेशा कड़वी होती है सच्चाई कोई नहीं जानता हकुना तो मोजा मारा जुआ कोई लेकिन वो कोई लुटा पटकाना मैंने जो ना मोने ऐसा ना जिया कौन है अंपेंडी वाला सजुई नंबर सिली जिया Nota. Bibi ananichukia sana mimi mama. Chiu. Hata Shivu alijua kama dada yake anachukiwa sana na bibi. Sijui kwa nini bibi anamchukia Jia. Shivu, umepata? Shivu, wewe huwezi kujua. Lakini wewe ni kijana mdogo. Usilie, kila kitu kitakuwa sawa utakapokuwa mkubwa. Jesus amari asupportne kile. Michozi yetu yote Bwana Yesu anaiona. Na inaweza siku moja akatukia kwa ajili ya kutusaidia. Hindi ndali. Ndaika hamari aansu pochega hame dhe michozi yote ambayo tunaitoa siku moja tu itaisha kahi dur jaake chhodaega inawezekana tu tutakuwa katika amani inawezekana tukapata mwokozi bali kwa imani kwamba siku moja unaweza kupata mwokozi kwa ajili ya kuwasaidia machozi yao yasitoke tena aje mapni pre kwa naishi kwa huzuni pale ndani kila wakati bibi anawanyanyasa sana Falida Jalali wanaomba Yesu Kristo awasaidie kwa jina la Bwana wabarikiwe amani iwe pale wapate amani kila wakati wasipate matatizo kuna mtu yuko hapa naye anawasili New York kwa mara ya kwanza baada muda mrefu kukaa pale alafu akaondoka nyumbani India mama yuko pale pamoja na mtoto wake anajaribu kuomba kwa Bwana Yesu ili abarikiwe amani iwe pale machozi yote ambayo yanatoka yaishe Liti ambaye ni Naina naye alijumuika pamoja kwa ajili ya kumuomba Bwana Yesu awasaidie. Anaitwa Sharukan. Ambaye naye ni Sterling katika sinema yetu mzuri ya Kalihona huu. Nani anajua kesho? Alisi amemkosea baada ya kumgonga. Hatimaye akawa amemtaka samani na kisha huyo kaondoka. Pehle tum usse milogi, phir usse shaadi karogi, phir bacche paida karogi aur phir ek din wo tum sabko chhod ke chala jayega. Phir kya karogi? Ha? Akawa anawasikiliza tu kwamba inawezekana siku moja tu kama sio kesho basi siku nyingine anaweza kupata bahati ya kupata mtu ambaye atampenda. Yeye kawasikiliza alafu akawa anajiuliza swali moja. Wanaizungumzia kesho lakini inawezekana hawajui. Akasema lolote Sharukan. Aliwaacha tu waendelee kuongea. Ndhiro umetoa hii roshni leo.
si Roshni. Mama ajalib kuomba. Ikiwezekana ubarikiwe. Pale nyumbani kwa kina Naina si mbali sana na pale nyumbani kwa kina Sharukan. Wakati Sharukan yuko pale akajaribu kuangalia. Akaona watu wanafanya maombi pale ndani. Mausum badal gaya. Alipenda sana. Alihisi kama wale ni watu ambao wanamthamini sana Mungu. Ina maana kila wakati uko pale kwa ajili ya kuomba. Kipindi kilibadilika kwa sababu kuna kipindi cha baridi kali, kunakuwa na barafu, alafu kuna kipindi ambacho jua linakuwa linakuwepo. Sababu kama unafahamu Amerika baridi inatawala sana. Ni kama vile Ulaya. Kwa kuna kipindi kile cha baridi alafu kinaisha. Kinakuwa kipindi cha majira ya joto. Kama unafahamu taifa la Marekani, mchezo mkubwa ambao unaotukuza ni basketball. Shivu anapenda sana kucheza. Halo, unatufundisha sisi? Sio kama unawafundisha, nataka mcheze vizuri. Halo. Nani wewe? Unafanya nini hapa? Hello. Samani, naitwa Haman jina langu. Amit ji se baat nahi karte. Amit ji ne sili ajnabi. Wewe inawezekana unafikiria kitu kimoja. Mimi wao sasa ni wale ghar mein rehta. Hata mimi ninaangalia kule mbele. Nakaa nyumba ile pale, nyumba yenu hii, ile nyumba ambayo mnaiona pale ndio nyumbani kwetu. Jabubu. Yes. Unaishi na nani mjomba? I know what is stupid. Au pata ek baat aur. Hebu niambie. Kaliki nyinyi mnafikiria kitu gani? Antike sahab, unga chakkar chal raha hai. Buddi. Hello, wewe, wewe. Hamari dadi hai. Oops. Tunaishi huko nani na bibi? Bibi wetu mnoko kweli. Dadi ka naam kya hai? Bibi yenu jina lake nani? What a nice name. Hey, kya hai? Hey, sauti natoka wapi? New York bibi. Niwe kuna sauti za waindi na mayo? Hey, hamari dadi. Huyu hapo bibi na watu wake. Kwambia bibi mjinga kweli hata akili hana. Best of luck. Wo tumhari sunega. Tumhe ek dollar doge. Wewe. Nye mnateke leo uko? Bibi. Bibi acha kelele, unatushia kelele sisi. Lajo. Leo sika maombi yetu yamsikilizwa. Bibi. Jina kran. Halo bibi. Wewe Jennifer Lopez wewe. Awe Spice Girls. Kio da. Asi tusara. Wewe kwa nini tuita sisi majina ya kipumbavu? Sige pujani. Tunasema hivi mnatutia kelele huku chini. Mnaimba imba ovyo ovyo hata nyimbo zenyu mjui. Yeah, but I can't say. So unki taraf se main aapse binti karta hu please please. Tunaomba tafadhali, tunaomba tafadhali msituimbie nyimbo ovyo ovyo. Dekhi chote chote masoom bacche yahan par khel rahe hain. अरे बहुत बुरा असर पड़ेगा उन पे तुम्हें लगाना क्लासरूम जाएगा इनका ओए तू मुझे ले उठूंगा म्यूजिक को नहीं माना तुम नहीं बोपियो वो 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 नहीं बनी नहीं मैं आपको इंट्रोड्यूस सामान रखे नहीं ये कौन सी कहने वाले ने फार्मिश है मैंने तो आमन मातू तुम्हें लगाना राजू जी don't mind me लाजो हुई अपन की जना वांगू उसी जा रही जो की प्रेम कहानी कुना दी से जमानी कच्चे मजोंब बाबू मजोंब चादर पमोजे ना लाजो अभी तक सी inawezekana unampenda wewe oh lajo ji tumarpe lajo jo mangu anakupenda bwana umri wenu unafanana shoka to mimi wake aapko sikha dunga batao haya sema nieleze umekubali kamizi ye sab kya ho raha hai kuna nini hapo kyun sauti tu ilimshangaza alipoangalia kamkuta Naina plate is enter Wewe njoo chini. Njoo chini huku. Una akili wewe. Njoo chini unibonyeze. Tashmash. Ah, mtoto mzuri. Dadi kaliwe chako. Wewe mtoto mzuri. Ni atakuwa ndio una gari sisi. Sasa nani wameongea maneno mabavu kama ile? Ana tukataza sisi tusimbe eti. Yeye ni nani? Nimeona sura moja mzuri sana. Ni nani yule mwanamke? Use jituna deku Natamani muangalie sana Tunasochu Kya useme tehdu Niseme nini jamani?
Watoto walishangaa. Wahindi na Wamarekani. Tuandae. Ah, sawa, sikiliza. Lakini ilikuwa naomba saa moja au Saka. Au saa mbili. Nitakuwa pamoja na nyie, sawa? Lakini tafurahi sana. Subiri kwa nini na kwa hivyo jamani? Lajo, kwani mbona hivyo? Kwani kuna nini? Mimi nashindwa kuelewa. Kelele ni wote.
सानी रक्षक तो मैं मुंगू जस्ट रिलैक्स शंगासी इना तिको उता उकी लकी तू पनिया वेले वेकी स्वीट को रोहित को भी डिनर के लिए बुला रही हूं रोहित दरका लिको नाम तक स्वीट पमोजा ना कुवारा लोईती गुजराती है गुजराती नानी हां गुजराती वाको यूले दादी वो मेरा नंबर तुलिए बीबी ना मुईता रोहित सब लोईत इन लक यांगू स्वीट हुयो व्हाट मैं अपनी ब्लाइंड डेट की तैयारी कर रही थी जमाने मिशा बात लकी तू मिमी करके लाल डेट सभी आंखों में पट्टी बांधी हुई है मैं फूंगा मचाऊंगा निसियोने ब्लाइंड डेट मींस एक लड़का जो अभी नहीं देखा और जब देखेगा तो रख जाना मुझे मैं मोना ने मेंपेंडा सारा मैं रूट इज दैट एनीवे नाना आई कांट कम टुनाइट हां अकेला कित सो कित सो कित नहीं ना और निकी कॉल अरे मैं आज हां पिक एसिम बस पिक एसिम आज ये Hey Naina. Hey Naina. What's up? Hey VP. Ah kuch nahi kita. Hamna kitu. Git VP. Niko na kita hapa. Change student for my class. Kila kitu ko sawa. Au. Go on ladkiyon ke saath. Do aur ladkiyon ke liye kwanza. Ah Rohit. Wewe unafikiria kuhusu wanawake wile? Oh. Nini? Ulitu tunakuja mkojo. Ah. Tutu ngiri ba. Yes. Dio. Tuma ghar pe dinner ke liye aa gaya. What dinner? Nini dinner? Tupi ni bas ko dinner ke liye. Hey mama mianda dinner kwa hiyo unahitajika haraka sana. Sambiri kamili sawa ai the back wali kudi no inna short notice de raho sambiri sagin se sharma par sadde ka ji umle ke hui sambiri aaje laju ji kisi se mainu bade tight laju ne query sadal mumbai sadal afike sambiri sadal munda chahida unanu sadal ata kuja chup kar funga sauti aap idan di sorry ji kisi address dasto kahan the tum kitni der lagi bhi tu na supermarket nahi jo mere ondoka koi ke supermarket aa ango in poke chutney Gena gai. Ani Jenny, hebu kwanza. Naitaki kupika mimi sawa Jenny. Sikani kusaidie. Mimi ni mpishi mzuri sana. Wewe uwezi kuamini. Lakini nataka nikupikie uone jinsi gani mimi ni mtaalamu wa kupika. Umependeza sana. Hata wewe. Ah, samani mambo. Roita kunaeta? Sawa yote. Roita amekuja? Bosa. Roita ni boyfriend wako au? Roita rafiki yangu mshenzi nini wewe? Samani. Jia. Mom. Mom, hebu toka kwanza. Na. Mom. Naina, kwani? Oh, namaste aunty ji. Habari yako shangazi? Rozi dikhai de rahi. Aunty, kabhi kabhi hum log lucky ho jate hain. So funny. Na. Mom, see ki hamara ghar ka mera. Dada. Ona nilipona bongi la t-shirt, t-shirt mpya. T-shirt mpya kwa upanani. Kanipatia aman. Wewe kwani umempatia t-shirt ndugu yangu? Kula. Mambo ya t-shirt baada ya kula pilipili. Mali bi problem. Hilo tatizo lako, kila pilipili utakuwa mkimya. Hata wewe nini mbona mshemeshe zako azeweki? Restaurant ya kaunti kitara kharab hai. Mimi sikani pika chakula kizuri hapa ili kipendeze. I'm sorry, yeye mimi. Tamani mbona hivyo? Hey, let let. Nani? Kwa nini? Kitu gani? Bachpan mein lagaya tha. Lata ji. Laju ji. Chaddo ji. Lajo. Chaddo ji. Hello ji. Bolo ji. Lajo ji. Ye pink toale de bada changa laga. Lajo mimi nashona kuelewa sio kitu gani kinaki. Kinafanywa hapa. Hana tayari ji. Dikra. Ameshakuwa Mr. Bruce ji, Mr. Pinky. Langi zimefanana karibu. Ama ni toka helpi. Ama ni katusaidia sana. Pongezi kwa hiyo. Pongezi na wewe. Pale kuna Sadali pamoja na Roichi. Pate change yangu. Aiko kakungana. Ah, waiter. Nini wewe? Beta roga tera. Wewe mudumu. Pumbavu na ni mudumu nani. Wakati mimi nilekea kwenye party. Kapu. Mimi nilekea nyumba namba 29. Mimi nilekea nyumba namba 27. बड़ा सीजन लू खा ब्रेड खा खा के फेड हो गया ले चौल खा वहां में जेंडा कोई लकुला जिया अनचुकी वसा ना बीबी बीबी अनपेंडा साना शिव उरानी बाना वे वे दादा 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 उरानी बाना गाउनिया निकाई गाउनिया निकाई फोन ने कंडमिजा इवो एक बार बॉम्बे में तीन माला कौन नाकोम्बे ओकेंडा बॉम्बे लाज़म ओटो वटचंगनकियो वोटो वटचंगनकियो एनो टपगावा रोहित आ गया रोहित ना कुजाऊ मैं देखनी सुबिल कमोने मैं देखनी है ना गोयल कम फुंगुरिए ओ हेलो रोहिती काएंडा कुले अंबको अलतकिवा सदाली आइंदे हां मैं सदाली काएंडा कुले अंबको अलतकिवा रोहिती आइंदे वंबालिचाना न्यूंबा हां लिखा था लेकिन मैंने फोन में दबा लिखा था कि उनटका नहीं वो मेरी पोती कंफ्यूजन Oh, Sweetu. Sweetu. Is here? Aya. Sweetu yamekuja. Ghar mein aap use Sweetu bulate hain. Kwani huyo Sweetu unayemuita ni nani? Come on. Jo. Sweetu. Sweetu. Ha. Baje. Nini mera naam Guru. Naitwa Guru jina langu. Kesi. Wende kama Guru mwalimu utajua huko.
Mrs. Kapoor. Mama Kapoor. Mrs. Miss Kapoor. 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 Bahuni chaliya. Umekuja kwa nafsi yangu. Bahuni chaliya. Ziki mzuri sana. आप तो बिल्कुल स्वीटू की बहन लगती हैं। वेन दादा की स्वीटू है? मैं स्वीटू की बहन ही हूँ। वेरी मी दादा की स्वीटू। वो एक जरा मजूर सा उम्पेंडेजा। व्हाट? नहीं नहीं। क्या? बैठा। नमान भगवान होंडे हैं। गेरुए टू। नहीं ना। तुमने हमें? नहीं ना। डोरोए चूज। हम तो। लोए चुए नहीं उन्होंने समान सम्मा। मांबो। शो लोए चुए मिली। ओ की लोए चुए कह रहे? ऐसा तो ना है। Nani guru? Guru si wewe hapo. Acha chuo. Haya, haya, sawa kila kitu. Hebu nieleze. Rena bole to Jackson Heights. Pehle akka Mumbai mein unka adda tha, uske baad Mumbai seedha Galti US. Ale kuja huko sio. Na ale kwenda kule sie. Wamebadilishana. Nena ne braila. Bole to yes Dashmesh. Nena nani? Haina nani na unjui? Tarish kon kon hai? Kar? Gar. Oh, gar bole to. Naish katika nyumba gani? Oh, master. Nyumba moja hivi, naish nyumba moja na mtu mmoja anaitwa Master. No. Poa yako ndefu, imependeza sana. Yaani napenda kila wakati nione poa yako. Yako. Unahitaji nini? Video pilot. Pilot. Mimi video pilot. Video piracy zindaba. Unajua maana video pilot, mimi ni muongozaji wa video zile wakati video zinaandaliwa. Beta, tumi mbona simjui? Unaona kia hapa? Unatoka wapi wewe? Kitna bhai hai? Bhai bole to 4 ek ud gaya. Ud gaya? Wo bhi pilot hai. Wo hai, mbona ipo? Oh, bichara. Sorry. Ha, samaan. Kya hua? नींद ससा मम्मी पापा के पापा मामा बाबा कनेक्ट और मैं मैनेजर में हेलो ये मान तुम बहुत बोलते हो उनको ना आप लोग किया ना मजूरी मपनेज अभी दूँ यहाँ पर बाथरूम आज मुझे नेल के कोगे वहाँ है कहाँ है वहाँ है इट्स ओके क्या हुआ इट्स ओके क्या किट कुछ आओ क्या किट आप कुछ ला मम्मी थोड़ी पागल है पर सब ठीक हो जाएगा यार मीट आप कुंभ अकुन रोड ला क्या मुंह हेलो आया मामा Hey, kelele hapa. Si huyu mtu. Ni kibiriti. Hey, mami. Hey, mami. Kaik mami, hey, kumfata kum kaltiri. Hii hapa ni kibiriti mnaogopa. Kwa kwa mnaogopa kama sio wanaume wengine. Kaika mitu, kaika sutu. Tum sutu. Sutu kwa api? Tum miri ho. Wewe ni wangu. Haa, sio wako mimi. Sikia majaro. Mimi naenda kukutana naye na jamani. Sio hapa. Mimi nakutakiwa niji, sio hapa. Aur haa, DVD video mangkaya na. Naipenda DVD au video kanda, kawaida. Please, जमानी अच्छे जमान जमाने नेचर में सुकुटा क्यों नहीं जा पा? छोटे बड़े छोटे बड़े न्यूम्बा जिन्हें पना ना ये ओया वे वे अरु वे नेंडा उको ना वे चिको वेंडा उको आई बी कॉल यू लेट इट टेक्स कपूर 29 अरे भागो 12 किम्बे बोला भागो यू डोंट वांट टू गो देयर मैं बेवोट सकेंगे कट कट टेक्स मोज कोताना वाले तुम्हें हंसी आ रही है ऐसा होना चाहिए नहीं हुआ नॉर्मल लोगों को ऐसे नशे को हमें कोताना यानि उन्हें ऐसा क्यों आज ऊँ कोई ऐसा को हमें कोताना जिया क्या हम को हम इसी नो कोई नहीं हुआ मैं सीधे भी हूँ मिमिक सीधे भी ले हो तुम नॉर्मल नहीं हो कहाँ सीधे भी नमारा हुए मनम के आलू से जाना हाँ सिओ मना के मनम के मुझे तो ऐसा लगता है हमारा जन्म जन्म का ऐसा होता है कोई आप सिसिक मामा उसे सिसिक रखो मिस कॉमिक सिसिक ओके टिंग टॉन चाहे वो टिंग टॉन ऑन लां आधा कप दूध मिलेगा What are you doing? Una fanya nini wewe? Pole usiki tena bebe karo. Nifanye nini wakati unajua? Bati maziwa. So. Maziwa eh? Eh, unataka maziwa kupe nani? Sio kile darwaza picha kaka. Maziwa mwenye sunayo. I'm genuinely not interested. Sitaki kabisa maelezo na sekfu chote na wewe. Kiao. Back to again. Kwenda zako nini? Ha? Tatizo? Pesa kile nataka miaka. Na jina kuelewa. Sijui unakuwa na matatizo gani wewe. Kwani wewe ni nani? Kesi. Ishwar ki prarthna karne ka kya fayda? उसकी दी हुई जिंदगी की कदर करना कोई फायदा गया नहीं लेकिन तुम मेरी जिंदगी के बारे में जान वो उठा के कुछ खुश मशा अंगू फूंगा सौटी आंखों ना मालूम sawa lakini huwezi kujua mimi nitakusaidia kiasi gani kitu tusile kinasusu na ndio maana lazima nikusema hivyo kama ungekuwa unajua msaada wangu ukoje basi usingesema lolote so no sikia muskurao ishi vizuri kwa amani kwa upendo aya kesho nini kal ho na mon hakuna anayejua kesho mungu wangu kacho sikiliza kwanza wewe muskurao nataka niwafundishe kitu kimoja unajua usisema kesho tutafika si kesho tutafanya ujui kesho one jaribu 1 2 3 niko shikana usisema kesho 3 usishike oh ishwar बेचारी मुस्कुराना भूल गए मुंगू आता खुशी को हुआ था कि मुस्कुराना आ जाए ओके सावा अच्छा योर प्रॉब्लम इज टैटू आपको खूब है मशेंज हूं ना एम टैटू आपको खूब खूब चला दे अलीरेजक बट तुम मेरी टाइप की नहीं हो लेकिन कौन नशीलो को फार्म कितने में नफिरिया प्रैक्टिस
Forget it. I'm calling. एक बार और सर. हेलो उसकी आ. रात भर मैं सोचती रही. क्या वो इडियोटिक अमन की बातें सर? मैंने सिरों से कह रहा हूँ तुम पढ़ने में. मैं सचमुच मुस्कुराना भूल गया. फिर आता आनंद पुंबा. बहुत मुस्कुराती है. पिछली बार मुस्कुराई थी जब हूं तो शादी के मंडप पीछे मुस्कुराएगी. ये पापा के साथ होती थी मुस्कुराती. मिमि नंपेंडा साना. हेलो हेलो तुम मुस्कुराई. मिमि मतु आंगो कुंपेंडा. शादी की फोटोग्राफ. ये पीछा नहीं तुमको कहां से मिली? यही तुम्हारे फाइल में पड़ी थी. मैंने ये पाई को कट का फाइल आको कह रहे निमोंगे ना प्लीज सुबह ही हम से मिले वातकुसाना वे भी वहीं चला. मैं चलो तुम्हारे साथ. ससा और अजमिक को नकोते कमा कोई नबी चंदो पमोजा. अब वैसे भी मैं प्रिया से अकेले में बात करना. लेकिन अंत का कोई नकोंगे ना प्रिया मैं पेके आंगू तो वे वे इसको नकोंगे ना प्रिया लगता. लेकिन कौन ही नहीं डर नहीं लगता. तुम ऐसी फिक्र करते हो ना. मैं सोचने के सब ठीक हो जाए. किला कितना कुछ आवा. किला कितना कुछ आवा. जब तक तुम्हारा बेट रिड्यूस नहीं होता कोई लड़का वड़का नहीं मिलने वाला तुम्हें. मैं कुछ आए नहीं ले सिक्स और किला कितना पेन फिक्र ये कुछ अवलाना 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 उन्हें क्यों उसकी शाह पे आओ. तो क्यूट ना. नहीं नहीं यूले किजा मजूल सा ना मोने. वो तुम्हें क्यूट लगता है तो ऐसा उजुला क्यों को आप हम फेंडेसा. मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है. हेलो कितना नहीं सुलांग मना योनाजी सुन रहे थे. सुलाको यो ने मुझे उन्होंने मुड़ जाना ने उपमा कमा. वो ऐसा बात करोगे तो कैसे. हां लमदार निन तो होते लो कि मुझे लमदार आना ठीक है. अबे हेलो रामदाल. ए रामदाल टॉकिंग टू मी. नोंगे ले मीमी यू रामदाल. नियो रामदाल. हेलो सियो लमदार नाइट ऑफ फ्रैंकी जनांगो रामदाल. हां फ्रैंक लमदार जो मुझे तुम्हारे लिए छोड़कर जाना चाहता हूं. बेजवा को ना क्विट आवे यू अरे तक कोंगे ना. ओए जो वाना आउसियो आओ तुम्हारा. ए ओया मैं क्या करूं स्वीट. अगर मैंने स्वीट ने फाइनिंग ससा. मुझे हेसर के बारे में कुछ नहीं. स्वीट ने फाइनिंग ससा ना मुआंग गोलीबो तो मुझे क्यों से वे आम उना चला. तुम्हें कैसा लगेगा अगर मैं तुम स्वीट हूं. मुश्किल है छोड़ दूं तो. यू आर इफ नो क्या नहीं हो आम क्या जाओ स्वीट. हां स्वीट जिंदगी नेंदा बच्चों का आबाद रहो. नेंदा ओके नेंदा वो ना पमोजे के कमाई चाहिए. अरे रखो जी वो जल्दी आ जा. रखो जी. Hey Frankie here. Hello Frankie apa. I'm just sweet. Nice to just sweet. Sweet you. How sweet you? Sweet name. Ye na zuri sana. Club Nirvana mein DJ hu aur Kutana mimi ni DJ katika club moja inaitwa Club Nirvana. Come along. Kama vipi utakuja usiku kwa ajili ya kuongea na mimi. Uje na wewe mama yako. Hey, you check. Oya mambo vipi? Thank you. Ya bwana fresh apa. Baadaye basi. Mtakuja club Nirvana. Mbona sasa? Kumbe ni DJ yule. Rest play jal rahi ho kyunki ab sweet ka. Huyu analo mbaya. Eh, mami. Sweet kapata mchumba. Kele hapa mshenzi. Eh? Kone? Eh, nani? Lloyd. Lloyd ndo namfikiria mimi na ndo nitaenda naye club ni Vara Lloyd. Sub Lloyd ni rafiki yangu nampenda na mthamini. Je, siwezi kuona mtu wote wakati Lloyd yupo. Oh, sweet. Oh, sweet usio fu. Ngina. Tutaenda mimi na wewe katika disco. Kotuli. Nani uende naye wewe? Hum nahi jayenge. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kamera ghar khane pe. Tum ye sab kar sakte ho. Geeta anakuja nyumbani kwangu usiku itakuwaje inabidi nipate naye dinner. Yes. Geeta ne kashi dinner. Nae najaribu kuelewa. Hey Girubhi. Bachon ka baap tu mil gaya use. Sasa siwezi kuelewa. Yaani kila wakati ninavyokuahidi wewe utaki. Kwa nini? Nimekaa hapa kyuki. Nimesema kwa sababu ama ni atakwenda kule. Na kaise irritate kar sakta hai. Hata ama ni akienda ndo lazima na wewe uende mboni hivyo? Niende. Nasema lazima tuende. Sawa? Usinichanganye. Loi tunakutegemea sana. Vuko kwenda klabu ali ndio ilivyo. Mziki wenyewe unanizingua unapiga piga mziki ovyo ovyo. Nataka niwaonyeshe mambo yangu. Nataka niwaonyeshe mambo ya nyumbani. Hey honey. Hey. Hey. Kitope kapule utaria. Bwana na pongo zote atavua zote. Bwana akili zake ndio zilivyo. Kila mmoja anataka kuona. Pombe amelewa lakini ana akili. Kavua mpaka kufikia mpaka eh. Hata nisivue zaidi hapa. Thank you.
दिल है मेरा दीवाना, क्या कहता है अब घबराना क्या, ताल पे जब झूमे बदन हिचकिचाना शर्माना क्या, खुल के झूमो खुल के गाओ, आओ आओ ये खुल के कहो, it is time to disco. Let go of me. Wala ule umelewa na kuambia umetolewa na mabouncer. Nena. Nena. Nena ngoja. Ngoja. Okay, raia. Chalo kwa nini? You. Who are you? Go to. Nani wewe? Nani wewe? Naitwa Aman mimi. Ortom Nena. Na wewe Nena, unaona miwani? Mzalia. Yeah, yeah. Shut up. Make out you. Nena. Aman, Nena twende. You. Tumi na toka. Unapenda kunishika? Muskurao. Jio. Na uliza nani wewe? Joy kar rahi hu. Aur tum keh rahe ho ki ghar se mimi na fly hapa. Kama na fly niache ni fly. Even I am confused. Hello, jina lako nani wewe? Hello, wewe usio utadhani Muhammad Yari. Sura nana. Au wapiganaji au? Chora mwenye chora. No, chora. Nasema niache. Kep. Ndio kija tafa mara mama. Kwa nini unapenda kubishana? Kilagi leo. Pani kila rao. Funga sauti yako nakwambia. Samani, funga sauti na wewe. Abi tu mdoro. Ah, tunaenda huko. Acha. Twende. Twende huko nakwambia. Mira. Mira. Leteni mkono wenu.
चलो nitawaacha mgongo na magari. Ek baat bolu? Nini? Haan bolu. Halo, kuna kitu kimoja nikwambie. Hum sab school ja rahe hain. Tunaenda shule. Papa yun hi mujhe haath pakad ke school le ja. Hum mkono wangu unahusika mpaka shuleni au mpaka wapi? Tume kya huo? Papa ki yaad aa gayi. Mimi nahuzunika sana. Babako amekufa nini? Ah we, babangu mzima. Sema ni muda mrefu sijamuona. Mujhe papa ki bahut yaad aati hai. Mimi nampenda sana babangu. Pata nahi kyun. Muda mrefu sana sijamuona. Nige. Siwezi kujua. Eh, nini sasa? Thank you sir. Sante. Hey, nana. Naina. Roti ni bilkul achi. Acha kufikiria vitu kama hivyo. Ukifikiria vitu kama hivyo lazima utalia. Jab bhi papa ki yaad aaye na. Mimi najua kama unamkumbuka sana baba yako. Hata mimi. Sasa nimekumbuka babangu ili wewe na wewe ukumbuke baba yako, hapana. Thank you. Huu si wakati wa huzuni Naina. Tumse naam miluna. Mera din pura nahi ho. Siku yangu inakuja kwa ajili ya kukutana na wewe. Kesho nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. You're so cute. Baada kuambiwa kesho itakuwa kila kitu sawa. Akupenda kabisa Sharukan. Aliona unapanga vitu ambavyo hawajaviingia, havijaingia akilini. Watapangaje kesho kila kitu kitakuwa sawa wakati kesho wao hawajafika? Kal oh na ho. Nani ameiona kesho au nani anajua kesho? Leti yuko na Aman, Sharukan na Sif Alkan. Good morning, Rohe. Bari za asubuhi, Laila. Laila. Bari za asubuhi, Loiti. Rohe. Laila, Loiti. Tumi bulna? Laila, leo naongea? Wop! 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 Nafikia ngumi mdote naongea, nadhani wewe Laila, mbwa wangu, kumbe ni Aman. No problem, brother. I'm not this talking. What of you? Please get it yourself. Oh, God, last night. Oh! Mama kaita juisi. Morning Kantama. Kanta habari za asubuhi kitaman. Chaponi. Ndei gazeti pamoja na chai. La. Antamati. Ndizi umeweka? Rohit. Introduce me. Rohit. Mfahamishe basi yule. Yeah. Huyu hapa anaitwa Aman. Yeah. Kantaben. Yule pale Kantaben, sawa. Madama. Haya, mama habari yako mama? Rohit baba. Rohit. Basi. Shika hivi vitu. Kantaben. Wala hakuna ninachohitaji hapa. Eh. Aje. Mama aliona swala ajabu wanaume kwa wanaume kupigana busu. Ah. Oh. Nay. MBA class. You know? MBA class. Mujhe bilkul achhi nahi lagi. Najua sisi wawili tunapendana sana, ni marafiki wakubwa sana. Kipi ni baba? Lakini eleze, siri ya upendo wenu. Oh, haka msaada na karte ho. Kila wakati tunapenda kwa pamoja. Ni upendo tu au Achai, hani... unaanza mambo yako kumba. Ana kia sasa nini? Mina naina ni urafiki tu, hakuna kitu kingine. Now, do you want more? Nieleze bwana, mimi rafiki yako juu. Please. Tafadhali, jaribu kunijoke. Thank you. Asante. Kweli Aman. Oh. Halo, Ahsaman. Mimi bata nahi bhuli. Kuna kitu kimoja nitaka kukuambia. Ina hapa sababu maalum pale. Nitaka kueleza kuhusu naina. Hii hapa daili yako. Unaikumbuka kutaka kudondosha pale? Bora jisme likha hai tum. Naona kuna diary alafu kuna mambo mengi umeandika. Je, Aman? Yes. Lakini acha niondoke. Don't read my diary. Jenny. Hi. Habari, Jenny? Bodha jasa. Nilikuwa najaribu kuzunguka tu. Nimependa sana. Leo ni Jumapili, lazima niingie kanisani. Kasi, bye bye. Kwaheri. Don't. Wewe. Tumia kia kari. Wewe mfuata nini hapa? Tumemkiasu. Nata kilio chake, machozi yake. Nikamkusha yake. Moskura. Lakini kila kitu, uwe ndo utakuwa unasimamisha. Kama furaha, kama kucheka, kama nini, uzuni, uwe ndo utakuwa unasababisha. Napenda sana mashavu yako yaliyo kubonya bonya. Nukia kaka. Sio nisema nini? Limpo. Bila chake. Hey, man. May I, sweetheart? Ayo, masuit. Kieza kidogo. Kaona ni mtu wa utani sana kila wakati, Aman Matul. Ni kama vile kaja na uchawi, kwa sababu familia zilikuwa zina huzuni sana.
lakini baada ya kufika Haman Sharukan dadi kamo basi taratibu furaha ikawa imerejea pale hii musibati kugalila na kuonyesha jinsi gani ana uwezo wa watu kuwabadilisha watu waliokuwa na huzuni wakaja wakawa na furaha wow kya baat agar upar tha ye hal to niche ban rahi thi makhni dal nusu aa weka kamili Hiyo yuko pale wamempandisha juu acheze basket kwa sababu mtu mfupi huwezi kucheza. Kuchika. Jia ki perfect parivar mein ek naya mehman aa gaya. Jia akalazimika kumweka mtu mwingine pale ambaye ni Haman. Kwa sababu anamthamini sana. Na tukio wakati huo nikawa namfikiria sana Haman. Sikupata bahati ya kukutana na kijana ambaye angeweza kunishawishi nifurahi kila wakati nisiwe na huzuni. Ni sari kushi. Huyu ndo alikuwa kijana wa kwanza kuleta furaha katika moyo wangu. Yawa. Wakati huo Aman yuko na Maria. Clear. Shut up Aman. Listen. Tulia Aman. Mje thode aur waqt ki zarurat hai. Ane nahi waqt nahi milta. Beef unafikiria? Wala aur to beef. Nini sasa? Unki baat nahi kar rahi. You know. Ah, subir kwanza, subir clear. Ka waqt nahi hai. Lakini kwani unataka kunielewa? Kila wakati napenda utani kwa nini? Naoka nisi pale mimi nisimse. Utani wako spend ujue. Toka umekuja niwe hapa tu wasiliane kwa nini? Is that what you say? Is that what you say? Mje ni hapa na. What would you do? You told me to come. Yeah. What? Bibi. Listen. Nasaki utaki kunielewa wakati mimi na nafikiria ni mambo muhimu sana kuongea na wewe. Naomba sana. Nimekuelewa pia. Nimeshakuelewa. Na ni accept my request. Nimekuja hapa niwe kwa ajili yako. Mchoko uki? Ina maana hakuna kitu kingine ambacho kitaendelea zaidi yako. Hapo mimi na Sara wako. Kila wakati nakuwa pamoja na wewe. Tu mahine mein hame ye jagah chhodni hai. Miezi miwili sasa. Hamna chochote ambacho tunapata katika hoteli yetu. Ji. If you don't mind them. Kama utojali, basi naomba utupatie sisi nafasi ya kubadilisha hoteli yako. Sisi pesa nene padenge. Pesa tutapata wapi ya kubadilisha hoteli? Aapi ki lagi hogi. Bahu, waise bhi aapne kaun sa mera haath bataya jo ab aapko bahut bura laga. Kwenye mkono wangu pesa itapatikana. Ab aap dono shuru. Mama tafadhali lakini. This is a serious problem. Hili tatizo inabidi liwe makini sana tulimalize wenyewe. Lakini hamni. Shut up, Jashmi. Kelele hapa. Naomba nijaribu kufanya mawasiliano. Kwa restaurant. Jenny unajua restaurant yako mzuri sana. Kiunja. Kama restaurant ni mzuri inabidi maandalizi kwa sababu kila kitu ni maandalizi. Nothing. Jawahi kuona restaurant mzuri katika mtaa kama hii. Inai. Lakini cha ajabu wateja hakuna. Sasa. It's not Kiunja. Unaona? Kuna restaurant kwa ajili ya katika restaurant yako nimewaleta watu tofauti. Kuna Wachina, kuna Wajapani, kuna hapa nikaa. Wamarekani wenyewe na sisi Wahindi. Tutakuwa hapa tujaribu kubadilisha. Lazima restaurant yako ibadilike. Sawa. Ama Hindustan. Mimi na huyu tuchukue kitu kimoja. Mimi ni Muhindi pamoja na huyu na nyinyi wengine. Huyu ni Gujarati, mimi ni Muhindi wa kawaida. Gani umebasana hit? Lakini wote tuko hapa. Tutajaribu kwenda jikoni wote tutasafisha kila kitu ili mali restaurant iwe mzuri. Acha. Mesa kasa. Sawa jia. Gajis. It's like Chinese. Wale wa China lakini. Sio wa China tu, sio wa Japani tu. Ni cautious. Lakini ama hapana Jen. Jaribu kunielewa. Kipi? Hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kubadilisha. Kwa sababu tukibadilisha hapa lazima wateja watakuja. Ah, come on all India. Hello. Njoni wote. Tunafanya kazi moja, sawa? Yeah, that's the spirit. Gujarat, come on. Yeah, Jenny, yeah. Hii Wahindi wote wakawa pale pamoja kwa ajili ya kutengeneza restaurant. Gujarati, Madrasi, Wahindi wa kawaida, Punjabi. Kama kila mtu kachukua zana kwa ajili ya usafi. Wanataka kuonyesha jinsi gani nao wanaithamini sana restaurant yao. Ile ni restaurant kwa ajili ya Wahindi. Jamani na mtu wote ambaye atalazimika kuja kula chakula ataruhusiwa. Lakini inabidi wafanye maandalizi wenyewe. Bole bole ho. Bolo yaar ha. Unki har ha. Ab er man mein na aaye. Chali chalo, chali chalo. Chale chalo, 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 chale chalo
Palifungwa, sasa pako wazi. Wamebadilisha, pale ilikuwa New York, wameweka New Delhi. Yaani kubebesha jina la nchi yao ya India. Na bendera ilikuwa ya Marekani, wametoa bendera ya Marekani, wameweka bendera ya India. Bendera ilikuwa na rangi tatu. Wanasubiri wateja. Wamefanya maandalizi, maandalizi ya kobomba sana. Restaurant imependeza. Are you open? Aleo mkwazi? Bila shaka tukwazi. Wambia wateja sawa kaanza kuingia. Wanapanga foreni sasa. Zili za wachina wale nje kule wa Marekani. Wasidiranka wale wameanza kuhuzunika. Wateja wamekamatwa na Wahindi. Kuamini kabisa please zinta. Naina, kwamba mabadiliko yatakuwa hivi. Kio? Vipi? Ha. Kio? Kwa nini? Kwa nini nini? Tumna jani kahan se aaye ho? Siwezi kujua nitafanya nini kwa ajili yako. Ami... Umebadilisha sana. Acha kubadilisha restaurant, umebadilisha hata formula ya maisha yetu. Lakini kwa nini unaamua kusema hivi? Yes, mimi nitamaliza jinsi kia naina. Nimefanya yote kwa sababu yako naina. Tungeisha na jati tena. Mimi nafikiri wewe kuwahi kusikia hili. Hapana. Sikia. Kwa nini lazimika nikwambie? Nena. Aman, Nena. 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 Okay. Macho yako. Okay, ndio kitu mnapenda mimi. Macho yako kama mama yako ujue. Umenichoka sikia. Sijui niseme nini. Una conflict. Kaa mimi ni problem. Sina hata cha kusema na wala sijui nitaongea nini kuhusu. Sikia, nimepata bahati ya kuonana na mama yako. Wala jibu. Sababu mama yako, mimi nafikiri kila kitu kitenda sawa. Tujuku jihadi nada, usapu. Mungu yuko pamoja na nyie. Na mnajaribu kuonyesha kwa jinsi gani mnamthamini Mungu wenu. Ndani ya moyo wangu, nafurahi sana hilo. Na tatizo moja. Kwa nini kila wakati mama yako anapenda kulia? Ni nani chanzo cha kulia kwa mama yako? Kya. Vipi? Sasa kuchukia tumari. Thank you to bolo. Thank you. Umesema asante? Hei, chashme. Asante. Mwanzo alikuwa namchukia sana. Lakini sasa yuko karibu naye. Na. Naina. Naina? Kya hua, Naina? Nila kuwaje, Naina? Mujhe... kuch dikhai nahi de raha. Siwezi kuona chochote mimi. Ha? Hapo. Ye, ho kya raha? Chashma utar gaya hai. Utaendaje darasani hivo, wakati una miwani? Ya, bhas rahi ho. I mean, where's Naina? Chazo wako ulizoea sana miwani. Umetoa miwani ukaanza kusema mvuoni kijini yona sasa. Yeah. Leo na fly sana rafiki yangu. Rohit, tumse... Rohit, uwezi kujua fry yangu nini? Kya dunga? Ha? Ehe, unasemaje? Tumhare saath aisa pehle kabhi yani kila kitu kiko sawa kwangu. Bilkul kama wewe kiko sawa basi hata mimi kiko sawa. Halak nahi lage. Yani maisha yangu sasa naona maisha mazuri sana. Hen kila wakati. Alafu you know. Shika, angalia. Wewe unajua. Sasa mtumche. Sasa mimi nakuuliza afu unaniambia ninajua, ninajua nini? Yui. Jaribu kusikiliza. Mimi. Ndio ninasikiliza sasa. Nena. Naina. I'm going. No. Mimi naondoka. Unaondoka kwenda wapi? Rohit, mimi jaribu. Rohit naondoka. Eh. Jawab tu sunti jao. Jibu hata sina. Hivi kitu gani kimemkuta? Mbona ananiacha hapa hapo anaondoka wakati siku zote haikuwa hivi? Au kesa ana kupenda mahali? Sir, kusinyonda. Shadi hogi to? Are. Nasema ndoa lazima itapita. Nitisimpiar karna nimeja. Ndoa itapita kwa sababu inawezekana huyo mtu. Mtu ameshapenda. Mtu kama hajapenda unafikiri ndoa itapitaje? Yes, Chopra. Mimi mtu wa kumpenda, mtu wa kwanza kumpenda ni Yash Chopra. Pia. Mapenzi? Kwani mapenzi ni nini? Kila mtu akawa anajiuliza sana swali la mapenzi. Na unafikiria vipi kuhusu mtu wa kwanza kumpenda? Mimi kuna kitu nafikiria. Do char din se lagta jaise sab kuch alag hai, sab kuch naya hai. कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है
जब से अच्छा रहता है मूड भी तब से हंस के मिलता हूँ आजकल सबसे खुश हूँ क्या है जब भी मिला है कुछ तो हुआ है कुछ हो गया है Mapenzi, mimi nafikiri mapenzi ni kama vile urafiki, kwa sababu mnapokuwa na urafiki taratibu taratibu mnaaminiana na siku moja mnaweza kujenga uhusiano wa mapenzi. Habaka rupi pata. Mimi nafikiri bila shaka mabadiliko hayo ndio yanatokea mapenzi siku zote. Hata lang vile vile zinaweza kusababisha mapenzi. Halfa. Hamisha. Kila dakika, kila wakati, mimi nafikiri hiyo inawezekana. Sweetu. Unanipenda mimi? I love Frankie. Nampenda sana Frankie. Kya? Unasema? Kahana. Eh bwana uko wapi? I love Nena. Mimi nampenda Naina. Oh. Unasema? Nipe. Mimi niko nyumbani. Uko nyumbani? Yeah. Poa nakuja. Mimi sana. Clear. Ikirudi. Naenda kuna sehemu naenda. Rudi kia usasa. Unakwenda wapi sasa? Baada yake brother. Mimi nakuja lakini. Natamani kwa hilo. I love you. Nakupenda. Nakupenda sana. Sweet, mimi nampenda sana yule. Niko vipocha bini. Kila wakati nafikiria sana kuhusu yeye. You know? Unajua Haman kiasi gani amenibadilisha sana mimi. Ni baatun se pyar aata hai. Din raat main uske bare mein sochti rehti. Swell kusema lote lakini nampenda Haman. Ki uska chehra mein wakati ule nilipokuwa naangalia sura yake sikutegemea kama naweza kuingia katika mapenzi yake. Lakini kwa sasa nampenda Haman. Nitafanya nini? Yaani kama unapenda basi mueleze. You love me na mimi. Wewe uko kwenye mapenzi kama mimi? Magar sasa utanisaidiaje? Love you. उसे जाकर कह मैं नहीं तरफ क्या है कुना नीनी नहीं है स्वीटू आई मीन मुझे उसकी फीलिंग्स के बारे में कुछ स्वेज कुछ वासी उसे नितफकिरिया नीनी ना नितमांबिया नीनी हुई है उसको जाकर उलो ने अभी आलनी है क्वेरी आओ मैं नितानी है वे उड़ा नहीं मिला बात आज फ्रैंक को मैं भी अब नहीं ना कम नंपेंडा सावा मैं निम्न से मांबिया फ्रैंक का मनंपेंडा ओ मांबिये क्या वो का मांबिये वे मांबिये ओए हेलो हेलो रोहित हेलो रोहित नैना मम्मी नैना रोहित रोहित पूछना है नताका कोंगे ना वे वाओ हाय ना मी नताका नियोंगे ना वे मी नहीं नहीं नेले से बचो वे आ नेले तो अलावा तुकताने तुकताने सा 10 वोटर इज तुकताने ने तुकताने सा 10 कमी वोटर एज पाली
I love you. Amon. Nakupenda sana aman. Utatuunganisha. Anna, I love you. Nakupenda sana hata mimi nakupenda bwana. You're the best. Yeah, I love you. Nashukuru sana rafiki yangu. Nakupenda. Nakupenda rafiki yangu. Hata mimi nakupenda. Nakupenda sana. Asante. Mama kadondoka, kasikia nakupenda, asante akajua yeye wanapendana. Water's Edge, saa 10 kamili. Ni wakati wa kukutana kati ya Lois si pamoja na msichana Naina. Pleti Zinta. Nice place. Sehemu mzuri sana. Nice dress. Mvaa gauni zuri mpendeza. Okay, stop. Na umevaa tai nzuri inapendeza. Sawa, nafikiri leo tumekutana kwa ajili ya kuongea. Hii ndo sehemu au ni sehemu nzuri ambazo zinafaa kukutana watu ambao kwa mara ya kwanza bidii waelezane upendo. Sio mnakutana vichochoroni, mavi yananuka uchochoroni. Hapo mnaongea, mnaongea mambo ya kupendana, upendana mtaongelea uchochoroni. Msiongelee uchochoroni, kupendana mnataka mpendane sehemu nzuri. Kama hapa mnakuja sehemu kama hizi, mnaongea mazuri. You love Aman. Wana tazalipofika mwanamke? Love Aman. Akamweleza kama anampenda Aman. Mimi janta tam. Na mimi nilikuwa najua kama unampenda sana Aman. Naughty girl nana. Lakini sijui kwa nini nilikuwa na Naina. Nikueleza kweli Lois ndo kweli wangu, mimi nampenda sana Aman. Patani sakta. Ah, mimi kwa najua tu utanieleza siku moja kitu kama hicho. Sijui ni vipi sasa. Mungu wangu Lois, sijui utanisaidiaje ili Aman anioe. Nimempenda sana. Hivyo wewe muda wote nikuulize swali. Ulikuwa unanipenda mimi Aman? Lois. Kia message yake batazo? Nakuuliza. Go. Ah. Kwa nini unakuwa na wasiwasi bwana, mimi siwezi kupenda wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Acha. Ala. Basi kama hivyo mimi naondoka, nakupenda rafiki yangu. Acha niende basi nikaongee naye Aman. Yes. Zawadi yako ndio hii hapa. Uruhi tu. Lois, nakupenda sana rafiki yangu. Nakupenda sana. Bye. Asante. Kwaheri. I love you too. Nakupenda sana. Nakupenda pia hata mimi. Siku hii Lois ilibidi amueleze ukweli kwamba anampenda mpaka moyoni. Sio kama rafiki, anampenda kama mpenzi. Lakini kwa maajabu yule mwanamke akawai kumweleza kwamba anampenda Aman. Hivyo inabidi Lois amsaidie. Mwanamke amfly sana. Anaondoka ikiwezekana kuelekea nyumbani kwa kina Aman kwenda kumweleza kiasi gani anampenda. Sharukan. Hi. No, thank you. Habari? Asante. Come on in. Ingia, alikuwa anatania tu bwana. Wewe utani wangu uje uzoea tu. Badna? Acha watu mage. Vipi? Mbona tena afadhali umekuja? Oh god, look at your hair. Angalia nywele zako uje. Zimeloa mvua eh? Bene tu jobi. You catching a chair. Aman. Yeah, much better. Sina. Hai, karibu. Karibu kachin. Abi bata. Hani eleze. Okay. Vipi? Good. Ghar mein kuch hai nahi. Zuri. Umfika nyumbani leo? Unaweza kunieleza kitu gani? Good dress. Gauni zuri sana. Thank you. You like? Asante. Umependa? I hate it. Umependa sana, tena sana. बाहर बारिश हो रही है मैं वो इनानेश अंजे मुझे मालूम है मुझे भी मालूम है मैं ना जुआ मैं ना जुआ ना इन अकॉम्बा ने मैं यो ना तुम्बुआ अमन अमन मिमी मिमी मैं मिमी ओफा मिमी नीनी मैं मिमी बकरी की तरह मैं क्या अच्छा नीनी वो निकले हुए ना मिमी नीनी मैं ना उड़ोगा हाँ चलो ये फो Nje kuna mvua afu unaondoka kwa nini? Mimi. Hebu nieleze Naina. Kuna nini? Mimi. Kikoni? Hii nini? Nani huyu? Ba. Ye, ne. Huyu mimi. Nisi patai. Mimi najua. Na huyu? Huyu player. Player huyu. Player mribibi. Player ni mke wangu. Naina alistuka sana. Alikuja kumweleza anampenda Aman. Lakini Aman kumbe ameoa. Yeah, New York hai. Mimi nimekuja hapa niwe kwa ajili yake kwa sababu nampenda sana mke wangu. Maybe samani kidogo. Uzuri baadhi kaza. Sijaona naye kipindi kidogo lakini yeye yuko kwenye masomo. Siwezi kukutana naye. Hadi 3 sal pale hai. Miaka mitatu iliyopita ndoa yetu ndio ilikuwa imepita. But we usually. Mimi nampenda sana mke wangu na yeye ananipenda sana mimi kama mume wake. Bale siku zada kile. Na nakumbuka sana ile siku moja ambayo sisi tulifunga ndoa. Ina maana ndio siku muhimu sana katika maisha yetu. Shodia. Ile siku haiwezi kujitokeza tena. Uruske mababa. Kama ni siku muhimu sana. Angalia jinsi gani sisi tunafurahi. Afikia kwa baba sasa. Pia mimi nitarudi nyumbani na pia atarudi nyumbani na wote tukao pamoja. Kani hai. Mimi nachukia sana pia kama Simone na hata pia nachukia sana kama Anioni. Yeah. Ya maana sisi wawili tunahitaji
kila mtu anamhitaji mwenzie. Isn't she pretty? Unamwonaje? Amependeza? Ndio. Tumkero. Sasa unalia nini? Haya, rafiki yangu unaanza kuniangusha sasa naina. Unalia kitu gani? Sio na shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Majero? Au sio? Sasa kitu. Utakuwa mzima tu eh? Sawa. Mimi naondoka. Si. Nena. Okay, tonana. I'm feeling sad. Hata mimi na huzuni sana. Naondoka. Tumhari liye nahi. Waili, huwa sio kwa ajili yako. Chadanka. Hili ni kwa ajili ya mjomba Chada. Hapa ni hotel. Hili hapa ni kwa ajili yako. Nyinyi watu wazuri sana, nimefurahi kukutana watu wazuri kama nyinyi. Nakupenda sana mjomba Chada. Kusha kubeta. Mungu akubariki kijana. Tukubina. Subili. Hapana shangazi, ni subili kitu gani sasa? Barishu ni gili ojao. Naina, mvua, nje kuna mvua. Haya. Acha niondoke ama, kwa hili. Bye. Kweli alikuja kumweleza anampenda kiasi gani Haman. Maskini, kumbe Haman ana mke. Haman yule anakupenda sana. Sasa unafikiri itakuwaje? Nani? Nifanye kwa maana huwezi kujua. Mimi simpendi Naina. Kwa nini haumpendi Naina? Mimi sasa pia naika. Nasema simpendi, sasa mbona unalazimisha? Mimi ni mama yako. Ama ni kwa nini unafanya hivyo? Yako kabumba. Nifanye nini sasa mama? Sasa kidogo. Nimeamua kumfanya hivi kumueleza ukweli tu ili asiwe na mahesabu kwangu. Sio nikita akata hivi. Sulaki ni ya ukweli ndio. Kesa sumpa. Lakini mimi siwezi kuwa karibu na Naina kwa sababu kama unavyoona mama kila kitu naishi kiko sawa. Kiaka huu. Nifanye nini mama? Kiaka huu. Nifanye nini mimi? Zindagi imepeli. Na ile mara ya kwanza maisha yangu mwenyewe ndo nayajua. Nafikiri itakuwaje? Haitakiwi kila mtu ajue. Mimi mwenyewe kwa sababu najua basi hamna kilichoharibika. Kisi kile sasa li. Mimi bali zindagi. Sisi mama. Mimi si lazimiki kupendwa. Naina is dil ki mohabbat mein amesema kweli Naina kwa maana inawezekana ananipenda lakini moyo wangu hauko tayari kwa ajili ya kumpenda Naina. Kama sawa dil usko kaise de dunga kaise batao sijui niseme nini mama. Tasveer mein jo ladki hai wo meri biwi nahi wo meri dost meri doctor. Hii picha aliyoiona picha sio ya mke wangu. Kina kuchu nilo. Picha ni ya mke wa rafiki yangu ambaye ni doktor. Lakini miamua kwa hivyo kwa maksudi kwa sababu haujui chochote. Mama ni miamua kufanya maksudi. Hui sio mke wangu. Yes, that's me. Sio kweli. Yes, that's me. Sio kweli. Pia ni kaki. Transplant osa kutai. Na mwana pia sio au na usio na wote na wewe. Ndiyo, haiwezekani. Basi kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni mwanao mama. Hakuna mtu mwingine ambaye atajua matatizo yangu zaidi yako. Nifanya vile kwa maana, si kwa matimpendi, nampenda lakini nitafanya nini sasa? Nitafanya nini mimi? Nipatie nguvu mama, angalau. Ili ni swala lisiwe hivyo ambapo yeye anafikiria. Tupate pyar kuch baba. Lakini wewe anakupenda sasa unafikiri itakuwaje? Hapana. Tu mera pyar nahi hai. Kisi aur. Mimi siko kwa ajili ya kumpenda kila mmoja. Tupochalo. Nitalazimika niwe kimya muda wote. Mpaka ndoto zangu zitavangamia. Ore sana to usi mere liye karna hai padega. Sihitaji ndoto zake zitimie. Ila yupo ambaye atatimiza ndoto zake. Na ninaamini kabisa Pleti Zinta kwamba yale ndo alimkuta. Alikuwa na wakati kumueleza Amani anampenda. Kila kitu kimeharibika. वहां बड़ों के दिल मिल रहे थे. And can you believe it? Those stupid red roses. Hakuweza kuamini, lakini yale ndio yaliomkuta. Enough is enough.
Red Roses garden. At least kwamba inawezekana kila kitu kwa sababu kinakwenda na mipangilio. This dress, sorry, not my color. Padigana. Na let's kama ningekuwa najua ala nisingeenda kufikiria kumweleza hilo. Okay. Lakini bado moyo wangu unamfikiria sana. Tumkabia kilini yao. Wewe huwezi kubaki peke yako. Najua. Mimi niko pamoja na wewe. Why are you being so nice to me? Well, utakuwa na mimi kwa vipi? Mtataka. Nitajaribu. Utanituta. Kama utanipenda basi na mimi nitakupenda. Yeah, problem. Hili ni tatizo. Tumje kabisa hili sikinyeli. Mimi naongea hivi nikiwa makini sana. Kabu. Makini vipi? You don't really mean that. Hii haina maana yote. Kabhi kisi aur se pyar karta hoon. Hivi ufikiri kabisa kupenda? Kwa mfano hata mimi. Meri khamoshi sab kuch keh gayi. Ukimya wangu sijui unataka nini. Ki usse apna pehla pyar bhulna padega. Lakini upendo wangu wa kwanza ilikuwa kwa ajili ya Loiti. I have to forget my first love. Na wewe, wewe ndo mtu wa kwanza mimi kukupenda. Na asante. Apne pehle pyar ko bhulna. Lazimika nisahau upendo wangu wa kwanza nikawa nafikiria sana kwa ajili ya Loiti. Mimi upendo wangu wa kwanza ni Dave Anandi. Akhri pyar. Mimi upendo wangu wa kwanza ni kwa ajili ya Rajo. Mimi upendo wangu wa kwanza kwa ajili ya Love Chandi. Mimi upendo wangu wa kwanza kwa ajili ya Kukri. Upendo wangu wa kwanza mimi kwa ajili ya huyu mchina Chuan Chuan Kwanseng. Bori. Upendo wangu wa kwanza mimi kwa ajili ya Basanti kutoka Bonvilla. Loiti, tum apna pehla pyar nahi bhul sakte. Loiti, hujaniambia bado upendo wako wa kwanza ni kwa ajili ya nani? Bhulne nahi dunga. Vipi, nani unampenda? Loiti, wa kwanza nani kumpenda? Mimi kuch kar dunga. Subiri kwanza. Loiti, naomba uniambie. Nani wa kwanza kumpenda wewe? Wewe upendi? Unasikia sema nini? Unaeleza nini baba? Unaambia usiku tu maalum yoga ne. Toka kwa mdogo mimi nafahamu sana. Unafahamu nini lakini? Upendo upo lakini sio kila mtu. Thank God. Baba, Mungu. Kana mujhe usse pyar hai. Wewe unampenda yule? Uske bacche paida karna chahta hu. Mimi nahitaji kuoa. Sikia mwanangu. Kama unahitaji kuoa yule si mwanamke mzuri? Unichumia. Ha. Hai. Haiwezekani. Kujibu wewe sasa. Karampu. Hapa ni America sio India. Mwanamke wote wanaoa tu. Kama yaje. Ukisubiri hapa. Mimi yule anafaa kuwa mkwe wangu. Kambi kwa wako? Ni Amerika kituo. Ndio. Anafaa yule awe mkwe wangu wewe umuoe. Oh my Mungu wangu. No, hapana. Siwezi kumuoa mtu kama yule baba. Katao. Mimi nimependa kuna mwanamke mmoja nampenda anaitwa Naina. Naina ndo mpenzi wangu nampenda sana. No, normal chick. Normal chick. Hamna zaidi ya Naina. Tupit problem kia hii hapa. Wewe tatizo lako nini wewe una akili gani wewe mtoto? Mama ni hadithi ndefu baba. Ghar chalne bhai. Teri mom bhi tere ko bahut miss kar rahi hai. Tabhi ni mueleza mama yako swala hili. Loiti ana kuja nyumbani ai ni maandalizi kwa ajili ya kumpokea Loiti. Sef Falcon. Have you shoot him mom? Amros, akhor, don't fall. Me fly sana mama. Ah nahi. Ah dance one badu shoot che. Mimi nataka kwenda kucheza muziki. Jubilee wedding anniversary na rehearsal che. Sasa kama nataka kucheza muziki tu utacheza? Yes. Tunajua kama ni mwimbaji mzuri, ni mchezaji mzuri. I mean come on yaar. Lakini mama, aap logon ki 25th wedding anniversary kaise ho sakti hai? Nyie mna miaka 25 sasa hivi. Toka mmeoana, mimi sijaoa bado. Kya hai ki hum log Guju community. Ndio tumfanya maandalizi kutoka Guju kumchukua mwanamke mzuri ambaye utamuoa. Ndio. Ah, hilo ndo aliwezekani, nimeshafikiria mtu kuoa. Wasichana wote wale wengine hawajaolewa. Ah, watu bhai tu GC GC. Unajua hao? Hao ni GC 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 GC. Community. Yaani good catch. Good yakam. Kwa tere waste maine ladki pasand kar liye mere ji. Yaani wanawake wazuri sana wale na vrat kutoka. Aur ye janam patri. Muangalie huyo janam patri. Aur ye dekh ye dekh. Hebu angalie huyo. Unda. Mama stack swala hilo bwana mimi. Sun, agar ladka hua. Sikiliza, unachagua mwanamke mzuri ambaye unamuoa. Ladki huyo. Afu nakupeleka nje nchi kwa ajili ya honeymoon yenu. Pet name common rega. Mimi nafikiri huyo mwanamke anaitwa Jigi au Jigisa ndo mzuri huyo. Sitaki Jigi wala Jigija. Yes, ladki se. Mimi sema mwanamke stack muoa. Sibi ladki se. Mimi mwanamke mmoja tu nampenda. Badu normal chane. Are badu normal che dad. Yes, baba, mwanamke mmoja tu nampenda. Mbona mnataka kulazimisha vitu ambavyo havieleweki jamani? Ah. Are you sure? Good looking and rich. Mpendeza sana. Oh. Sorry. Samani? Hi. I'm Camilla. Naitwa Camilla. Bada chana. Jina lako zuri sana.
नाम से भी अच्छा फोन नंबर है। अगर गुज्जू भाई अपने नए रिश्ते जोड़ रहे थे तो मजा ले कि साढ़े पंजाबी पीछे रह जाए। ये क्या लेटर आती रहती है? ये बार रोक तो कहाँ पे जमानी? wale wote ni kwa ajili yako. Ndio mtu wenyewe huyu hapa, naye na mwenyewe ndio huyu hapa. Ni mzuri sana. Kama ni proud family hai. Yule pa naye na yule pa kama brother kaka yake kama yule. Sana putar bada. Mimi naitwa Montu. Pero ni Mrs. Huyu anaitwa Jess. Eh Sharmila. Huyu ni Bantu. Bantu. Tushika. Habari yako? Big. Badi biji. Mimi bad biji. Pipi karo. पैरी पैना जी होर की पहली पाई नहीं वो जी मैं भूल ही गया जी उन्हें साहब कितु गया नहीं भगत सिंह से भगत सिंह दो दो भगत सिंह दो दो यानी भगत सिंह और कोविड नहीं हो सकता जी नहीं हो जाए कौन आज तो कोविड अपना जी ना अपना ना दादी मैंने थोड़ी नाल कुछ गाल करनी बीबी नचे कोंगे ना वे तुम भी चाहो हां हां सफादर जो कोना तोंगे तुसी खाओ जी खाओ हां जी खाओ जी खाओ नासे मैं गोजा कौन सा बाल या कुला बादाए Eh, ni ambie, una maana gani? Ale, India. Kaka yake kamo anataka kuoe. Ndane? Huyu tu dikh raha hai. Eh, wewe una kitu mambibu wewe? Ale karao. Ndio. Oh wow, congratulations. Pongezi kwa hilo. Tena. Kelele. I don't care. Unikaje? Mimi najua kila kitu. Nikale jaje. Nikuje. Tei saiki. Subiri kwanza. Shadi ni miaka 23 imepita. Kwani utakuolewa? Nikatie ya aapke sote mujhe koi fata. Ndio, sio kwa ajili ya mtu ambaye mmempanga nyewe. Kuna mtu ambaye maarufu atanioa. Sio kila mtu atanioa mimi, haiwezekani. Tena. Naina. कैसे जबान से लाती है हिप कौन सा कुटवाईबिशा वे उस मोए होटल के पीछे नहीं भाग रही हो बनू तक कुटवाईबिशा का तिंदो आ तुम्हें पांगे क्वाजिरिया वे ओले हो मुझे याद है आप मतगुली की मां होने के साथ साथ मुझे बाप का फर्ज भी निभाना पड़ता है किसकी गलती है जस्ट स्टॉप इट आई वाज गन ना समस्ता किस वाले हो फर्ज की बात कर रहे हो कौन मनपेंदे कुलाजमिशा की तो मैच क्यों जगान सिखाना नासमा दो अस्ताकी स्टाक कोलेवा बड़ों का प्यार देख के बड़े हुए हैं स्टाक कोलेवा हम तो होते कट का फैमिली होते आपकी नफरत ना उठके सा नहीं kuna mtu ambaye ndo anaweza kunioa ikidin bia sasa jibu yani baada ya kifo cha bangu nyinyi wote mnanipangia kwa nini lakini mimi sitoki sasa kwa nini mnapenda kunipangia vitu ambavyo haviwezekani kwa nini kama tishati nani atanioa mimi niambie hello jamani habari zenu wote sisi hamari sasa ndoa hapa hamna sasa nasema ndoa hamna sawa kasi kal eh ajito usio jamani msiondoke jamani tutaongea naye kwanza aliambiwa olewe na mtu mwingine ambaye hakumfahamu wala hakumpenda Pete anahuzunika sana Naina kwa sababu alikuwa anampenda ni Hamani peke yake Sharukan lakini mambo ndo amekaa vibaya yeye anaamini kwamba Sharukan ameoa Haman mwanangu kiukia nena Haman ameoa Naina wewe unafikiri kama ameoa ina maana hawezi kukupenda wewe lakini mimi nampenda sasa hapana hata kama ukampenda lakini hakuna unachofanya ab tum kyun ro rahi ho kyun tum asa mama nifanye nini mimi najua mwanangu na ndio maana najaribu kueleza ukweli kama ameoa ina maana mapenzi yake ni kwa ajili ya yule tu wewe sahau tukisema labda utafute mtu ambaye atakupenda ingie wewe uwe na furaha na mtu kama huyo bilkul akilini changi merita ukia merita ukawa katika matatizo ambaye hata mimi mama yako nayajutia kila wakati matizo yangu mimi khush rahungi mimi pyar karungi mimi shaadi karungi mimi naweza kuwa na furaha naweza kupenda tena naweza kuolewa lakini ona matizo ambayo amenikuta love you mama nampenda sasa mimi nitafanya nini mama wo mujhe sataata hai mera mazak udata hai nitafanya nini wakati mimi nampenda mama jatai kwa nini naweza kumfuata kila sehemu mimi I still love you. Mimi najua kila mtu anapenda, lakini mimi nampenda yule mama, siwezi kuolewa na mtu mwingine. Why do I love him? Why do I love him, mama? Kwa nini simpende mama? Niki akaru. Kitu gani? Nifanye nini mama? Kupite. Kikuje. Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Ndio. Najua kiasi gani unampenda. Mara kanishta. Hame abhi dekh raha hai. वो तुम्हारी जिंदगी में फिर से maisha yako mwanangu atakuwa sawa tuendelee kuomba tu unaweza kupata mtu ambaye atakupenda wala usikilie yule akupende kwa sababu kama ameshaoa ina maana akishapenda tayari itakuwa vigumu kurudi kwako aman bhi yahi chahta tha ki meri zindagi mein phir se pyar aaye aman alijali kuwa kama babaya maisha yangu true lakini loiti loiti inasemekana ananipenda sana
Leo niko na Camila. Tabia Loiti haiendani sana na tabia ya yule msichana Pretty Zinta. Kwa sababu wale ni marafiki wawili. Lakini tabia Loiti ni kubadilisha wanawake kila siku. Swala lile Naina analifahamu sana. Hata kama analifahamu na pale anafikia tu anamueleza kama anampenda. Yaani yeye anampenda sana. Yaani Loiti anampenda Naina. Unafikiri Naina atafikiria vipi wakati anawafahamu wanawake wote alioishi nao? He must really love this Camilla because this necklace is very expensive. Mimi nafikiri hapa ni mzuri sana. Lupia 1,020. How much? Shilingi ngapi? Dollar. Okay. Dola 5. Not the red ones please. Dola 5 hii. How's the yellow? Okay. Basi chukua hii hapa ambayo itakufaa. Thank you. Asante. Karibu tena. Take care. Hello, Hello, Camilla. Hello. Hi, Rohit. Kao? Vipi? Mandir mein hoon aur kaha? Mimi niko kwenye tempo hapa nafanya maombi. Ndio barki prasna karne ke liye. Really? Wow. Zuli. That's nice. Hiyo tuka mzuri sana. Sham ko mil rahe? Of course. Kwa inabidi tukutane basi jioni. Wait. Tukutane basi kwa ajili ya dinner. Water's Edge. Waka kutana katika ile hoteli Water's Edge. Saa 3. Hey. Excuse me, sir. Samani. Hey, my man. You know what to do. Yes, sir. Unajua unataka kufanya nini hapa? Aya! Loiti kwapi? Ha? Mwajini mwajini? Loiti kwapi? Aujui? Wait, kai? Loiti kwapi? Rohit? Loiti! Wait, Loiti ke saath gaya hai. Loiti kaundoka na mwanamke. Ladki ke saath? Mwanamke gani? Girl. Mimi simjui. Lakin gaya kaa? Mwanamke gani na ameenda kufanya nini huko? Nani bata hui kana? Mimi siwezi kukwambia na wala sijui wapi ameenda. Niache sasa. Loiti! Water's Edge? Water's Edge, saa 3. Dekho. Msichana gani? Tu busca picha mat kar. Picha kya kar rahe ho? Mat kar tum. Are chhod do bhai, to. Niache. Sa. Wewe niache bana. Kanta. Mat chakua. Ni choronga. Acha kunifuata fuata. Sasa. Nakwambia acha kunifuata nitakuwa mpumbavu. Yeye yuko Water's Edge na yule msichana Camilla. Oh my god. Mungu wangu. Yes. Yes. Ndio. Yes. Utanioa? Yes, I will marry. Unaweza kunioa kweli? Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana. Nataka niwaeleze tu kwamba huyu anataka kunioa mimi. Ananipenda na mimi nampenda. Bao, bao. Bao. Na fly sana. Mabibi. Mabibi. Nitakuja. Narudi ngoja. Hi mom. Hello mom. Kamu. Nafanya kazi ndio. No problem at all. Hamna tatizo lolote lile. Okay, wiko hiyo. Hamna kitu eh. Jaldi jalai tu. Ai bala ko dal tu. Aman Rohit ko chhod ke kahin aur ja tu. Rohit wait Camilla. I was content. Rohit wait. Kani Loiti anamuoa Camilla. Camilla. Ni sawa kweli? Okay. Ingia Camilla. Listen. Pongeze bwana, nimesikia unataka kuoa. Camilla, what's up dad? Camilla ananipenda. Jina yake Pamela Camilla. Pesa. Wewe unajuaje? Sasa tupeleke. Bwana pesa nyingi zinanitoka kwa ajili ya mwanamke. Ah mwanamke afai. Afai kabisa yule mwanamke. Anafaa bwana, anafaa. Camilla dali. Wewe kama unampenda? La dali. Mwache apne dali ke pesa nite. Mimi apne zindagi khud banana chahta apne pairon pe khud khada hona chahta. Unajua unatumia sana pesa babako. Tena unatumia pesa babako tofauti sana. Kwa nini? Okay. And that is cheap. Inawezekana wewe unaumwa. Mimi nikaonga. Kwa sababu kama ungekuwa mzima usingeongea utumbo kama huu. Dali. Mujhe apne daddy ke paise bilkul nahi chahiye. Main apni zindagi khud banana chahta. Maisha yangu mimi nategemea pesa baba yangu. Hauna chahta. Ina maana naishi hapa kwa ajili ya pesa baba yangu. Je, umekubali kuwa na mimi? Mimi tumeshaadika ni kile tayari. Niko tayari. Aya. Nisikie sasa kusikiliza lolote wao umenichanganya. Umenichanganya mimi ndani niko na Camilla pale. Na hizo samaki mimi hata. Tumne nena kwa. Sasa utaki kuelewa sababu gani? Mimi nataka nikwambie mambo mazuri kuhusu Naina. Ah, niambie. Gentlemen, welcome to. Mabibi na mabwana, karibuni wote kwa ajili ya utambulisho. Loiti anampenda sana Naina. Amani se pyar karti hai lekin. Amani anampenda nani? Tumne nena ko kyun chhod diya? To basically Amani ka dimag khar. Amani anajaribu kusubiri kwanza bwana. Unaongea ovyo ovyo. Mimi nataka nipange plan ya wewe ili umpate Naina. Kwa sababu wewe unampenda Naina lakini Naina aamini kama wewe unampenda. Ah, lagta hai. Ndio, nafikiria inawezekana hivyo. Hai. Sasa kama unafikiria inawezekana hivyo ndio usubiri kwanza nikwambie tufanye nini. Usa laga pyar ho. Sio unaongea tu ovyo ovyo. Halo se jante ho. She takes you for granted. Ab usse sapne mein thoda aayega ki tum. Unajua kitu gani unataka kufanya? Meri ye tumhari dosti wosti ise chhodo yaar. Usse thoda pyar dikhao. Aur phir wo haan kahe ya na kahe is pe chhod do. Usse mauka to do. Tum magte rehte ho chameli ke piche. Lily. Sawa. Lakini Camilla, mimi nataka nikwambie. Lakini wewe unajua Camilla kitu gani anataka kufanya? Shut up.
miguu yake mzuri, anapendeza ndio, lakini yote kuhusu Naina wewe hujui. Naina yake khubsurat. Naina, Naina macho yake mazuri sana, Naina sura yake nzuri, Naina ana umbo zuri, Naina anapendwa, Naina mpole, Naina atafai kila kitu, Naina nywele zake nzuri. Yaani ukiangalia zinavyoenda chini, nakwambia huwezi, nakwambia Naina mzuri. Naina, why are you saying nana nana? Wewe umesema Naina nani? Naina nini? Are lekero wewe shadi shuda wewe? Mimi nishaoa, wewe wasiwasi wako nini? Bi shuda nahi hote to. Ni kweli rafiki yangu umeoa? Sasa uongo wa nini kuongopea wewe rafiki yangu, kati mishafanya ndoa hatari. Naina, mimi naongea kuhusu Naina. Wewe kama unampenda Naina, mimi nitakusaidia ili muwe pamoja. Sio mko jumat kama. Unajua? Yaani dhumuni yangu kubwa ni kukusaidia wewe ili uwe pamoja na Naina. Plan. Tutapanga plana. Plani sita. Yaani siku sita tutakuwa tunapanga plani moja kwa sita. Siku sita za plani hii. Ndeko kama mimi. Wewe ni mtu ambaye utakuwa katika hii plan pamoja na mimi. Day 1. Siku ya kwanza. Kuna plan umepanga kwa ajili ya siku sita. Ili kuwezekana hizi ndani ya siku sita, Naina awe amesha zama kwenye mapenzi ya Lloyd ambaye ni Saif Ali Khan. Ni joge? Yaar tumhara plan hume milane ka hai? Plan yako utakuwa pamoja na mimi au unataka kunigeuka? Catch you at the base. Bye. Leo siku ya pili. Ulane. Halo vipi sasa? Oya, ehe, kinachoendelea? Yes, thank you. Ah, ni usiwe karibu na Naina huyo. Kesi sexy lakini kepa. Usiwe karibu na huyo, tafuta sehemu aliko kwa mwanamke mzuri ukae. Oh my god, Gita. Halo, acha Mungu wangu Gita. Okay. Ehe, kinachoendelea? Yes, thank you. Bado. Ah, ni usiwe karibu na Naina huyo. Kesi sexy lakini kepa. Usiwe karibu na huyo, tafuta sehemu aliko kwa mwanamke mzuri ukae. Oh my god, Gita. Halo, acha Mungu wangu Gita. Hi. Hello. Abali. Happy birthday. Happy birthday. You look okay. Usse ka. Hi. Hello. My birthday. Ah, happy birthday. Happy birthday. Najua leo ni siku ya kuzaliwa kwako. Gala ge kardo. Oya, mkaribie. Ewa, namna hiyo. Na wewe? Naina na deka. Naina naona. Kama naona ndio vizuri, mpaka aumie. Akiumia huyo kila kitu kitakuwa sawa. Ukibugi hapo, mkumbatie. Msogeze. Namna hiyo. Ehe. Ak. Vipsa. J3. Halo, leo ni siku ya tatu bwana. Yes, come in. Halo Roy, ndio, uko wapi? Niko hapa bwana, mbona hivyo? Hey. Leo ni siku ya tatu bwana. Bado siku tatu. Tunamchezeshia mwanamke mpaka atakubali. Nani mwenye kazi jana? Mimi nitakuelekea darasani leo. Darasani ya nini wakati uko kwenye plan wewe? Nini sema nene na sababu hiki? Hata ni siku tatu sijakutana naye, unafikiri vipi? Sijawahi kuongea naye. Na yeye stupid. Ndio hivyo, unatakiwa ukae kimya mpaka naye na mwenyewe ashangae kuna nini? Akishangaa naye hata siku ukimwambia nakupenda, basi ataona rahisi sana. Na usibatoe toa mguu wako. Toa mguu wako una nia sisi tusipendane. Toa mguu wako nikwambie nitakufuma mateke. Na na I love naye nakupenda. Love you. Naye nakupenda nakupenda nakupenda. Kumbe mama yako. Aha, akili mama yako maina. Mama yangu umempenda wewe? I love you. Nakupenda nakupenda. Hala, mimi ndio bike. Hey mama, samani. Rafiki yangu bwana mwendazimu huyu. Mama kweli? Unajua kile? Unajua nini? Okay. Sorry. Lakini samani rafiki yangu. Nina kufunia. Mimi nilizani simu ya Naina, kumbe simu ya mama yako. Mimi nakuchanta. Wewe tazo yako unajua sana kuhusu Naina. Unataiki? Lakini usiki ego bitch mbaya. Pange. Subiri. Sawa kuhusu Naina. Kila kitu kitakwenda mpaka Naina mwenyewe atajua unampenda. Tupilize utaji. Phone utaki. Akipiga simu ukipokea ukijua wewe unakata. Subiri. Ring ring. Hiyo. Mimi mama. Eke mama yako. Mama yako huyo. Hello. Mama yako tena huyo. Naina huyo. No, Naina ama ngoja. Naina. Aya. Mungu wangu. Sikia wewe. Kitu gani? Ah, niache kuua. Amekuta tumekumbatiana na waswasi. Afne hana akili anzani kama sisi tunataka kubofia kubofia. Jo humne discuss kiya hai. Wahi kehna. Samjhe? Nye mna discuss kitu gani hapa? Hi Lee. Thank you. Habari, naitwa Naina. Mimi naitwa Ali. Day 4. Leo ni siku ya nne dada. Hey Naina. Naina, mambo? Hey Naina, mambo. Naina unanijua leo sitaki huko. Sekunde moja Naina. Choro mera hata. Naomba acha mkono wangu. Sitaki sitaki kabisa kujuana na wewe. Kwa sababu ni siku nyingi hatujaona, na kile ukiniona unanichunia. Unachukua wanawake unanifanyia hivi. Yaani kwa sababu gani? Thak gaya hu main tumhara dost ban. Mila kya ko lakini? What what? What what nahi? Mana ke nahi? Lekin pyar karna hai to kisi aur. Lekin main apenda. I'm going to work anymore then, all right? Rohit tum theek to ho? Le tu mzima, mimi mzima. Hum dost hai, right? Mimi rafiki na mimi na wewe ni marafiki sasa. Lazima nikueleze unielewe. Pyar ka pehla kadam dosti hai. Urafiki ndo unaanza mapenzi. Sasa unataka urafiki uende tu mpaka lini? Kadam badhane na.
Rasta huu. Iangalie sana. Kama unapita njia basi jaribu kupita njia moja na mimi Naina. Socho. Sikilia Naina. Socho. Sikilia sana kuhusu mimi. Aur sochne ke liye. Na kama utafikiria kuhusu mimi. Sari zindagi deta huu. Nisa kupatia maisha yangu. Rohit na jaane kya keh gaya. Nilikuwa nahisi kwamba Rohit kukutana naye itakuwa vizuri. Usni. Na hapa ndo yeye alijaribu kueleza kwamba urafiki sio urafiki tu. Ananipenda kama mpenzi. Mimi sikujua kwa nini anasema hivi. Day 5. Leo tuko siku ya 5 jamani, day 5. Hey Nana. Hey Naina. Hey. Hey. Hi Rohit. Habari Rohit? Hey sweetie. Hi sweetie. How you doing? Unafanya nini hapa? Oh. Hey samani. Hii ni kwa ajili yako zawadi au sio? Isme kya hai? Zawadi gani? Mera dil. Moyo wangu. Nimeuweka humu. Babe. Kukuonyesha tu nakupenda. Kwa heli. Nice dress. Gauni zuri. Lal mere dil ka hal hai. Rangi hiyo ni kwa ajili ya upendo. Kwani rangi zinaonyesha upendo pia? Kya Subhash Ghai ki picture dal hai? Umewahi kuona picha moja ya Subhash Ghai dan? Koi online jaane hi. Ukiangalia jaane basi utajua kitu gani kinaendelea. This is. Halo, tuko siku ya 6 leo bwana. Tunamalizia. Nini? Mashair tu nahi, magar hai hasi. Sijui niseme nini. Yaani kwako nimefika na ninajaribu kusema kila kitu. Mambo mengi nayakumbuka. Wewe ujui kitu gani mimi nakumbuka, lakini ujue. Yeah. Kila kitu kiko sawa? Dance class. Salsa. Mujhe join kar le. Dance class? Ah. Mummy daddy ki wedding anniversary hai. Hii ni kadi kwa ajili ya mama pamoja na baba. Unajua lazima ukutane na baba pamoja na mama kwa sababu wao ni muhimu sana katika maisha yangu. Ni muda mrefu sana hoja kukutana na wazazi wangu. Inabidi ukakutana nao. Je, partner ki zurat hai? Je, kuna darasa jipya inabidi tujiunge. Kama tukwatali basi tuko vizuri sana. Yes. Au hapana? Hapana, nini naona afi tena mambo yako? Chance. Ni Rohit. Hii nafasi ya kwenda kucheza. Hapana Rohit. Ah. Akhri baar main tumhare liye kuch karungi. Nitafanya kwa ajili yako. Sawa eh? Kidogo. Shoka. Umeona? Fine line. Siku sita zimeisha. God. Mungu wangu. Mimi nafikiri atanipenda. Kila kitu kesho kitakuwa sawa. Ba, sawa kuhusu kesho. Dog. Unaanza upumbavu wako mbwa. See you later, man. Tutaonana kesho bwana. Shayad tu nahi. Magar hai hasin. Tutaonana kesho. Maine tuchukua. Huyu kesho kaiona. Lakini angejua. Leti yuko pale pamoja na Naina. Wajaribu kucheza. कभी है धूप जिंदगी हर पल यहां जी भर जियो जो है समा मैं हो ना हो हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी छांव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहां जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो हाथ को तुम थाम लो वो मेहरबान
कल हो न हो हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो जूलिया डिनर रेडी नॉट टुनाइट डार्लिंग माइकल डिनर सांबीर ये Vipi? Sijari. Hello. Kya kehte? Aaj raat ko chahiye. Unafikiria nini usiku? Kya kehte? Aaj raat ko. Hebu jawab. पल को किले के साए पास कोई जो आए लाख संभालो पागल दिल को दिल डड़ के ही जाए पर सोच लो इस पल है जो वो दास्तां कल हो न हो हर घड़ी बदल रही है धूप जिंदगी छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो हर पल यहाँ जी भर जियो pia ni dokta anafahamu matatizo aliyokuwa nayo aman alikwenda hospitali kwa ajili ya matibabu jo hai sama kale ho nao ndo jina la wimbo ambayo limebeba jina la filamu hii nani anaijua kesho au nani kaiona kesho sote tunaijua leo tu kesho huwezi kuijua tai lal tai aur suit bhi jo lagoge tum Nana, Nana, Nana. You got me. Nana, wait. Let's... Nana, subir kwanza. Bahut maza aayega. Unapenda sana kunitania. Unga mera dil tod ke. Unapenda sana kunitania mpaka moyo wangu unaweka pabaya. Kwa nini laki? Tum dono ko to award milna chahiye. Yo, kila wakati mnakuwa pamoja kwa ajili ya kunitania mimi. Kwa nini? Wait. Nisikilize sasa. Mbona hivyo? Tumie na dosa. Nataka msiniambie chote mimi. Au tumne kya kya? Isi jo. Unafikiri mnafanya nini nyie? Au ye? Ye jo sabka bhagwan banna chahta hai. Ye me anda plan kwa ajili ya kunitania mimi sio? Nahi kar sakta. Magar usse pyar dhoond ke to la sakta. इतने जाके तुम्हारा दरवाजा खटखटाया और कहा रोहित तुम्हारी ये दोस्ती दोस्ती नहीं प्यार है लोएटी लोएटी विल अब क्या करो अब क्या कहने हो अब तुम जो अपने दिल की बात नहीं समझ सकते नामो कुनतनिया में कटका मोयंग ना किला कटका मोयंग ना नो स्किल द नाइन ना कुपेंडा ये सच नहीं है सीओ क्वेरी तुमने मेरा सीओ क्वेरी वे ऑन पेंडी खाया है काम को ऑन पेंडोंगे नेलेजा मपेमा तुना मोयंग उंगे फार्म पहले मेरी जिंदगी में मुझको राहत नहीं थी खुशी नहीं थी कोने में मैं कोई कमबाय पबाय कट मैशांग अब दोस्ती तुम दोनों Yo Willy, leno moja. No. Sikiliza Naina. Sikiliza kwanza Naina. Kikoch sunna nahi chahta. Hapana. Kuch samajhna nahi chahta. Mimi sijui nitafanya nini. Bhagwan ke liye mujhe chukua. Kwa ajili ya maombi ya Mungu basi mimi naweza kufanikiwa. Acha niondoke. Baraka zake ndo zitanisaidia. Uliza. Hek sekunde. Bwana nini ngoja kwanza chukua dai. Naina. Naina. Kash mtu. Taishi kwa ajili yako. Nachata. Nakupenda sana. Okay. Subiri dakika sekunde moja. I love nakupenda nakupenda tena sana love you very much maisha yangu yote ni kwa ajili yako tawle kai I love you and main aankhein band karta hu to tumhe dekhta aankhein kholta hu to tumhe dekhna chahta
तुम पास नहीं होती तो तुम्हें चारों तरफ महसूस वो इसकी जो किया सिगर में नकपेंडा किला दकी का किला सेकुंडे किला वकाते नकफिले साना है तेरे नैना मचुआ को नैना ने मजूली साना अच्छा प्यार का हो पागल पन्निया मिमी निश्चय को अच्छा को अजिले आको ना किया सिगर में मुयांगु ना पीगे को अजिले आको पहले एक ही बात किला मचुआ ना फाम में नकपेंडा ना वेंडो मापेंजी आंगु एकुआंजा यानी उपेंडो आंगु कुफाम तू वेंडो निलियां दक कुपेंडा क्योंकि किसी के पास na mimi nitasimama kila sehemu lakini kwa ajili ya nguvu ya upendo wako. Siwezi kukusahau, Naina. Nitasahau kila kitu lakini wewe siwezi kukusahau. Tu meri ho. Wewe ni wangu. Pato mesenda ki vipi yako. Na maisha yangu ni kwa ajili ya upendo wako tu. Nakupenda sana. Kweli. Ye. Ye. Yote yameandikwa katika daily. Loit yeye una jinsi gani ameandika jinsi anavyokupenda. Vile kiasi ndo kasa. Wewe una jinsi gani anakupenda Loit? Afu hapo unasema hakupendi. Kitu ni kharab hai daily mein tumhe. Ha? Yale yote yameandikwa katika daily. Yaani kila siku alikuwa anaandika mambo muhimu sana katika maisha yake Sefu Alkan. Nikukumbushe tu Sefu Alkan mke wake anaitwa Amrita Tin. Amrita Tin ni mkubwa, amemzidi Sefu Alkan miaka 13. Nafahamu kuna watoto wawili kati ya Amrita Tin na Sefu Alkan, yani watoto wao. Mmoja anaitwa Sara, mwingine anaitwa Ibrahim. Sefu Alkan ni Muislamu pamoja na Amrita Tin. Mama yake Sefu Alkan anaitwa Shalmila Tagore. Kwa watu wa zamani wanamfahamu sana Shalmila Tagore. Alicheza katika Dalkan vile vile kama mama yake Sunili. Alikufa baada ya mstuko. Yule ni mama yake Sefu Alkan. Yale yote yameandikwa alafu amesoma ama ni mbele ya yule msichana. Ina maana kuzilisha kiasi gani anampenda. Nena. Huh? Naina mwanangu. Raat bahut ho gayi na. Mama samahani nimechelewa sana. Tumse ek baat kehna chahti hu. Naitaki kusema kitu kimoja tu. Nisikilize. Deko bete. Angalia mwanangu, chika nikukumbushe tu maisha ni safari ndefu. Mohabbat ke saath. Na kila kwenye uhusiano kuna matatizo. Tumhare papa hame bahut pyar karte. Babako alinipenda sana mimi, alitupenda wote. Mzuri the. Lakini jiulize yuko wapi? Hame chhod kar chale gaye. Yeye hayupo katika hii dunia. Unke baad hamara kya hoga? Sasa hii ni inatokea katika maisha siku zote. Rohit. Lakini Loit amesema anakupenda. Rohit kamzuri nahi hai. Loit ni si dhaifu. Kata. Kama anakupenda inabidi ukubali. Kitni asani se keh diya ki papa kamzor the. Ila maana udhaifu wa bangu kwako ndo udhaifu wa Rohit kwangu. Apne pyar ko paane ke liye. Lakini mimi sahara lena kya? Nitafanya nini? Nani nahi. Nieleze mama nifanye nini mimi? Pyar paane ke liye sahara liya. Yale ufikirie kuhusu mapenzi ya Loit, jinsi anavyokupenda. Mda wote ulifikiria kama ni rafiki yako, lakini sasa amini kwamba Rohit anakupenda. Rohit kamzor nahi hai. Lait mimi najua kama Rohit si dhaifu kama vile unavyofikiria wewe. Pyar karti hu. Yeye anakupenda na udhaifu labda ni kwa ajili ya kukupenda wewe. Ba, hamna kingine. Yetaka. Lakini kwa sababu mlizoeana alikuwa hana nguvu ya kukueleza kwa sababu toka mko wadogo mko pamoja. Unafikiria angekueleza vipi? Hata mimi ningeshindwa. Miss Mohabbat ko thakrao ki. Na ndio maana aliamua kuandika tu mapenzi yako yote katika kitabu chake. Kika fesla hoga. Wewe ni msichana ambaye una maamuzi. Maamuzi sahihi ni hayo kufanya ndoa na Rohit. Kala gar pashta hoki. Kesho ikifika tu iko rakas. Kubali kukutana na Rohit umueleze kwamba umefikia maamuzi hayo. Loit yuko hapa anahuzunika sana. Sefu Alkan. Hi Rohit. Habari Loit? Ah, Naina. Vipi? Bas. Office. Mimi niko ofisini. Baat karni hai. Nilikuwa nataka kuongea na wewe Loit. Private and confidential? Shree Kapoor? Oh my god. Ye to Frankie ka. Ai, barua yale. Barua Frank. Bibi guess what? Bwana nafanya mazoezi bwana unaanza kuleta upumbavu hapa. Kuna nini? Thanks sana. Pongezi. Tumekesa badaja. Pasa barua kutoka kwa Frank. Yaani kola. Amesemaje? Amenbaki. Ngoja kwanza. Ni bagumo. Subiri kwanza. Hey, ye deko Frankie ka letter. Hii hapa ni barua kutoka kwa Frank jamani. Amenikumbuka mpenzi wangu Frank. Na ila Rohit simbila chati.
finally. Naina na Roito wanakutana. Mwisho ni kufunga ndoa. Na mimi lazima nimfuate Frankie, inawezekana barua ya anataka nioe. Fantastic news. Vizuri sana. Hii hapa ni habari mzuri sana, ni habari mzuri tena kufurahisha. Ni habari mzuri tena ya kufurahisha, siwezi kuamini. Itawezekana wapi lakini? Lekin gabru jawan ne kya likha? Nataka nione hii. Ye Frankie ka khat nahi. Hii hapa sio barua ya Frankie. What's the Hasa akiziachia zikawa zinafika chini. Nywele zako? Nywele zangu nini? Umekosea ulivyofanya. Kwa sababu kibana kuna mtu mmoja umlezishi. Nabidi nywele zako ziachie. Ndio zinapendeza sana. Unakuwa naye na yule ambaye kila mtu anakupenda. Hebu jiangalie. Umetoka sick. Umependeza sana. Ah, unaweza kwenda. Shangaa sana mwanga ulimpiga usoni. Leo iko pale mbele. Leo ni wakati wa kuzungumzia upendo wao. Kati ya Pliti Zinta na Saif Ali Khan. Rohit, tisa. Please. Rohit. Tafadhali. Hii hapa ni kwa ajili yako. Main janta hoon ki aaj tumhari. Main najua. Leo ni siku kueleza kama nakupenda kiasi gani. Ye bhi janta hoon. Ki ek din hoga. Nilijua kama iko siku ambayo nitakueleza hivi. Amestin ka intezar karunga. Na hapa nilikusubiri wewe kwa sababu ya kukueleza kama nakupenda. Zarur aayega. Nilijua utakuja. Mere pyar par etbaar kar lo. Tafadhali, kwa leo inabidi ukubali upendo wangu. Pyar hum dono ke liye kafi hai. Sababu sisi wawili tunapendana. Naina, nakupenda sana. Nahitaji uwe kipande cha maisha yangu. Ye phool main tumhe pehle bhi dena. Uwe ili zuri kwa ajili yako. Ni kukuthaminisha na kukuonyesha jinsi gani nakupenda. Mat karna. Kubali. Narasuri. Tafadhali, naomba usiniangushe. Kuanzia leo uwe karibu na mimi. Nena. Naina. Nena. Naina. Marry me. Kubali kuolewa na mimi. Wote waliokuwa pale wakaanza kumwombea. Naina akubali kuolewa na Loiti Saif Ali Khan. Mimi namkubali sana Saif Ali Khan binafsi. Napenda sana jinsi anavyoshiriki vyema katika sinema. Hello. Alikadhalika na yule msichana Pretty Zinta. Wote wawili ni waigizaji wazuri bila kusahau Shahrukh Khan. Mbaye kesha kuwa mwigizaji bora mara kibao.